Asifiwe. Mimi naitwa Pastor Shen Daniel Aluach. I work ama ninafanya kazi na Baptist hapa Kayole. Najua Waringe kwa muda mrefu nikisoma mambo zake. Lakini wakati wa juzi tu ndio nilikuja hapa nikakutana naye na nilimpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya yale ambayo walifanya. Popote niendapo tangu nimkute ninaongea juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukizungumza juu ya Saulo ama watu ambao walifanya maovu, yeye ni moja na ana ushuhuda ambao inaweza kuleta watu kwa Yesu. Kwa hivyo ninamshukuru kuconnect na yeye na kupatana na yeye kwa kuleta mioyo ya watu kwa Yesu. Mungu awabariki. Amen. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Wamama, hiyo vigelegele ni ya bunge, ni ya MCA. Hivyo makofi na shangwe na vigelegele. Alafu geukia jirani yako mwambie nakupenda by force in Jesus name. Amen. Naitwa Daddy. I am Godfrey. Napenda Yesu. Amen. Mimi ni bishop of my bishops. Hallelujah. Mimi ni archbishop. Kwa sababu nasaidia na tunafanya kazi na wachungaji wote, wale ambao wako Kenya, wale wamekuja na wale hawajakuja. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya my brother Waruinge. I think wakati huo 204, 205, 206 nilikuwa pale 13 Pisma ndio ilikuwa Bible College hiyo ya Korea. So most of hizo kafara zote zilikuwa zinafanyika hapo. Tulikuwa tunaona katika hali ya woga na vile watu wanaangalia, wanasema kwamba kuna vikundi ambao wanajiita ni vijana ambao wanakuwa sponsor na huyu tuko naye hapa anaitwa nani? Waruinge. So most of the time tulikuwa tunapoesha tukiwaeleza kwamba Yesu ni Bwana. Si ndio? Walikuwa wanafanya kafara za kondoo, za mbuzi, lakini tunamwambia kuna kafara moja ilitolewa pale Kalvari ambaye ilitosha. Jina yake ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Alafu wengine walikuwa wanashangaa, kwani ilitolewa kule Kalvari inatuhusisha na nini? Nikasema hiyo damu mpaka sasa ingali inaongea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu vile Mungu alimbadilisha. Na ilikuwa ni maombi ya wengi. Amen. Maana serikali ukienda vibaya inakutafuta. Si ndio? Na hata hiyo serikali ukifanya vizuri inakutafuta kwa wema. Kwa hivyo hii ni kazi njema. My great brother, Mungu akutie nguvu, and from here you are now going by faith and by action. Kwa jina la Yesu. Bwana Mungu akubariki in Jesus name. Amen. Tupe Yesu makofi na shangwe. Amen. Kweli mlikuwa wanjasiri. Kama mliongelesha Reverend Ndora Waruinge, mlikuwa wanjasiri, si ndio? Na mimi nilikuwa kanda yake ya mkono. Tuko na wana hapa katika hii nyumba. Magi na Skola, Jane, and who? Pastor Ana ameenda. Mkuja hapa mtu wave. Kuna wale watoto wa hii nyumba mkuja mtu wave. Nilikuwa kanda yake ya mkono. Kama umewahi shikwa ama ukapeleka mtu huko kwa jina ya Ndora na ukakuta faili yako ilipotea kotini, ni huyu halifanya. Ukangojea kesi, kuja kesho, kuja mwaka jana, kuja mwaka kesho, mpaka kesi yako ikafanya nini? Ikapotelea mahali hapo. Naona. Lakini tumetoka mbali. Saa hii tunamhubiri Yesu aliye. Skola, nataka tusalamiane. Fanyia wa kuka wetu na wazazi wetu. Panda tu wote hapa.
Pastor Anna, kwa sababu nafasi inaweza kosa ingine ya kusalamiana, tusalamie wazazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Asifiwe Yesu. Kwa majina naitwa Pastor Jane. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na hudumu kwa hili kanisa nikiwa chini ya Reverend Dora Waruinge. Hakika Mungu huokoa. Hata mimi sikuwa mzuri, bali kwa niaba ya Yesu aliniokoa. Na wapenda wote na mko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Salimieni tu kwa mkono wenu. Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Evangelist Scholar Mumo ama mwinjilisti. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ameniokoa, amenipenda na kuanga hapa nikiuzika na injili ya nje. Mwinjilisti ni mtu wa nje, si ndio? Kwa hivyo vile umekuja ndivyo mimi nilikuja. Na vile umekuja siku ya kwanza pia mimi nilikuja siku ya kwanza, na pengine nilikuja nikipita, si ndio? Lakini nikaona kuna mema na mazuri, si ndio? Ndio maana tunakukaribisha hapa, uwe mwenyeji wa hapa, uonje kile tumeonja, ufanye ile kazi hata sisi tumetamani kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona tuko hapa, kuna chemichemi za maji ya uzima. Kwa hivyo ukae hapa, usiende kabisa, kaa hapa na sisi. Nani atakubali tutakaa? Haleluya. Mungu awabariki sana wale mmeinua mikono. Mungu wa mbinguni awapende na asiti kuwafanyia maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nami naitwa Pastor Ann, na ni pastor hapa chini ya Reverend, na nimeshukuru kuwaona siku ya leo. Wale walikuwa hapa last time, nimeona mmebadilika. Sasa hii mmeng'ang'a. Kwa hivyo mmeanza kukunywa yenye tunataka kukunywa hapa. Hata siku ya leo ni mengi iko. Wale wageni mmekaribishwa tena na tena. Sikie mkiwa nyumbani. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Tusalimiane. Sema nimeokoka, Kristo ni Bwana. Naitwa Mrs. Wajohi kutoka mbali Kirinyaga, lakini nasiriki kanisa hapa nikiwa Nairobi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa mimi najua mahali hapa tuko ni mahali pazuri, ni mahali tuko na mlizi mzuri, mchungaji wetu Reverend Dora Waruinge, sababu najua kuna wimbo inaibanga ate muriithi ni agakena asiona ciingira ciothe. Bwana asifiwe. Hapa kuna mtu anasunga mbuzi zake. Bwana asifiwe. Hataki siondoke siende sikapotelee nje. Kwa hivyo tuko na mchungaji mzuri, ukimfuata na ufuate amri zake utaona Mungu. Bwana asifiwe. Sababu hataki watu wake walale njaa, hataki watu wake wakuwe wanakaa vibaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafuata mtu amesaguliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu alikuwa anamjua mbeleni, ndiye mnamuona hata kama wakati alikuwa kwa dunia. Mungu hakukubali akufe. Bwana asifiwe. Kwa nini? Sababu anakuja anajua kuna mioyo mingi, sasa anatoa kule chini. Bwana asifiwe. Ndiye sasa na kila mtu kuna kitu atapeleka juu. Bwana asifiwe. Mimi najua anapeleka watu wengi mbinguni, sasa wale wanafuata yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nafuata mtu mzuri, najua yeye ni mchungaji mzuri na ndiye ninamfuata. Bwana asifiwe. Nikiwa Kirinyaga kuna wakati mwingine anakujanga. Samani alikuwa anakuja kuhubiri Kirinyaga. Bwana asifiwe. Huko Embu. Sasa mpaka saa hii sijasana na yeye. Kama kuna crusade, kama kuna mambo inafanyiwa, mimi nafuata yeye. Nikiwa Nairobi nafuata yeye sababu najua ni mchungaji mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mkimfuata mtaona kile mtakuwa mnafuna. Bwana asifiwe. Mungu ambariki na muonekanie. Na ninamuomba kama mnataka tu mkue mnakuja kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. Ni kanisa mzuri, mnalizwa vizuri. Bwana asifiwe. Zamani nilikuwa ninajiuliza, Bwana asifiwe, sababu si kama wale wengine unaona wako na kara mzuri, wako na ile si unajua kuna wengine wako na makofia kubwa sana. Bwana asifiwe. Hata unawaogopa, lakini Reverend wetu hakuna kumuogopa, anakukaribia na kuambia hii na hii si mzuri, ufuate ile unaambiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu amuonekanie na amtendee mema mkifuata njia za Mungu. Mungu amuonekanie. Amen. Amen. Asante sana mama wetu all the way from Kirinyaga. Karibu sana na tunakupenda. Na kama wakati ule mwingine tulikuwa hapa mwezi uliopita,
wale tuliombewa na wale hatukuombewa. Kama uko na ushuhuda Mungu alikutendea, usisahau kutolea Mungu. Hii ni nafasi ya ushuhuda. Kanini kuja utupatie ushuhuda wako, na kama kuna mwingine nione kwa mkono, usije ukasema umefungiwa, sababu nafasi yetu naona muda umeyoyoma. Kwa hivyo kama ulikuwa hapa ukiwa mgonjwa ukaombewa, Bwana akakutendea, hii ni nafasi yako ya kumpatia Mungu utukufu, kwa sababu Mungu yeye ndiye mponyaji pekee. Na kama Jumapili huwa tunakuwa hapa na ungependa kuabudu na sisi, ninakukaribisha sana katika hii kanisa, ukuja ushiriki pamoja na sisi. Mlango uko wazi na hatupangui mtu yoyote, kila mtu hapa ni wa muhimu. Karibu sana. Karibu. Unaniona? Tunakuona. Sawa. Unajua mbegu ya Mungu. Aifi. Bwana ni mwema. Wakati niliokoka maajabu. Nilikuwa tu nakaa kwa kirafu na kunda kindu kabisa, napungua. Huyo Bwana ni mwema. Sasa hiyo naitwa kadogo, nasema yes, niko together. Bwana ni mwema. Kama ni mimi, hakuna mtu hawezi kuokoka. Bwana kanyaga uwezi kuniletea tuniletea hapa. Nakwambia teki, ujipatie. Na kuonyesha usione niko hivi. Ufikiri ati ni mtoto umekutana naye. Umekutana na mwenyewe. Nakwambia unajisikia? Toka nje. Kwa hivyo naye Mungu huyu anaokoanga. Kwa hivyo nikateleswa hiyo pembe sote ikawekwa. Hata ukishindwa ukitukanana huwezi kunipata. Kile nimepicha hapa, mtoto ule nilipicha hapa, huwezi kutoa. Kwa hivyo huyo mnamuita hivyo Waluinge, kile alikuwa amepichiwa ndiye alikuja kupata. Angekupa kabla hajaokoka. Lakini sasa bila ameokoka na akaona Mungu ni nani? Ni nani anaweza kumtoa pale? Kuna mtu anaweza kumtoa? Tukikutana huko mtaani unasikia kiitwa kadogo, namwambia unaangalia hiyo sura unaona ni kadogo. Hebu cheki msuli uone ni mama. Anaitwa mama Mtuku ama Suswa Nganga. Kwa hivyo Mungu ni mwema. Najisikianga kama sio kipwa inaniletea shida. Kuna kitu. Naambianga Mungu wako. Na kama ukisikia kuokoka, si ati ukisikia tuimbe. Naanza wewe ni mgonjwa. Kama ni mgonjwa kinyata iko, unaenda pale. Kwa hivyo Bwana ni mwema. Mimi yes, Bwana ni mwema. Ulimpokea ama? Nilimpokea. Wewe, naweza lala hapa chini niambie Mungu, umestahili kama umenitoa pale. Nilikuwa nakanyanga hivi sanduku ya pombe. Nawaambia mtasema aje na kunywa ile vile. Na tukikutana kwa njia wewe sema kama nimekunywa. Lakini kile kilikuwa kimepichwa hapa. Ndio nilienda nikapokea. Niliombewa na mtu alikuwa anatoka Tanzania. Akaanza kuomba nikiwa kama huko. Nikasikia niamke. Sasa ananiambia tulia. Taenda kufanya mapengo huko. Naambia nani umeokoka? Akasema kuna mtu anataka kuokoka lakini shetani anampindilia. Nilistukia niko hapa kwa madhabahu nimeanguka chini. Nikamwambia ndio, jilete. Lakini Bwana ni mwema. Kama wakati hiyo nilikuwa nakunywa, tukikutana hivi unasema achana na wewe sijua kama nimekunywa. Lakini usiniletee hapa mingi. Lakini wakati nilienda kuokoka, pombe na mimi tumewachana. Sitaki kuona sigara, sitaki kusikia mtu ako na harubu ya pombe. Naweza kukuweka kando. Kwa hivyo Bwana ni mwema. Niliokoka. Kwa majina ni hiyo Teresia Kanini. Nimeokoka na Bwana ni mwema. Naitwa mama ya pili na mwezi jua kama mimi naitwa mama ya pili. Ama ukiangalia mnaona? Naitwa mama safari ya ngapi? Wakati niitwa mama nikaitwa mama ya pili. Kwa hivyo niliambia Mungu asante. Asante kwamba umeniokoa. Na wakati ile nisikia titoni usura nikaona watu wanaanza kujivinya kauza ni nini? Twende kazi. Na nikapika hapo. Mimi siwezi okoba. Ukiokoba Mungu hapa atakukataa huko juu. Kwa hivyo mkaribishe akukaribie. Amen. Asante. Kuna wimbo nasikia ninataka kuimba. Utakubali? Ani wa Kikuyu. Unajua mimi ni Mkamba. Lakini Kikuyu ndio ni kama nimelelewa pale.
mwathani witwara twirire tuyoro na kukiriria kosai ngai tukosai kosai athani matheru mathe mathiĩte kũthira twambate na mwĩrĩ wa roho andũ ngiri na ngiri nyingi cirikĩte-inĩ kĩa ũthamaki cietereire tumena mbara-inĩ twamba na mwĩrĩ wa kosai sai athani matheru athe mathĩna athiĩte kũ baba twamba na mwĩrĩ wa roho kosai mwathani wa atheru mathĩna tekũthira twambate liwaro. Kivua ilikubalini, hii kivua haikubalini hii sasa, lakini Mungu ni mwema. Hiyo kifua unaponea hapa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Asante sana kwa shuhuda. Utatoka ukiwa umepona, amini. Yesu ako hapa, na Yesu yule alikuwa jana ndio aliye leo na ndio aliye wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yote inaenda kupona. Nafasi hii nataka nimpatie mama tuliombea hapa hiyo wakati mwingine. Alikuwa Kenyatta National Hospital, na Mungu amemshindania. Wengi walikufa akiwaona, lakini Mungu akamshindania, akampa kuishi ili siku ya leo akakuje na kumshukuru Bwana. Karibu sana mami, ukapate kutupatia ushuhuda jinsi Mungu amekutendea. Amen. Sijui niseme nini. Bwana Yesu asifiwe wazee. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimefurahia siku ya leo kusimama hapa na nikawaona mkiwa salama, na nimeshukuru. Sikujua kama ninaweza simama siku ya leo hapa, lakini kwa mapenzi ya Mungu nimesimama. Amen. Asante sana kwa siku ya leo kupatiwa hii fursa na Reverend Koki. Mimi sikujua na mjua, lakini kwa kupitia msichana wangu alijua mimi. Na siku ya leo nimefurahia sana kwa maana nimefika hapa. Sikujua kama naweza fika siku ya leo hapa, lakini kwa mapenzi ya Mungu nimeokoka. Yesu ni Bwana, kwa maana ndio ametangulia kunifikisha hapa. Si kwa nguvu zangu, ni nguvu zake Mungu. Amen. Kwa hivyo nimefurahia sana, nimeokoka nikiwa mdogo na ninaendelea kuokoka, kwa maana yeye ndio alinitoa pale Kenyatta. Sikujua kama ninaweza kufika. Nilifika mahali nikaona kifo kwa macho, lakini nikaambia Mungu wangu, kulingana na vile ushuhuda nilisema, nikasema ya kwamba kazi zangu ambayo umeniwachia hapa duniani nitaifanya. Na akaniambia, mwana wangu, niko na wewe, nitaendelea kukua nawe. Lakini nikafika mahali nikaona niko na usingizi, na nikaambiwa ya kwamba nikilala kidogo hivi ninaenda. Lakini nikasema sitalala, kwa maana Mungu amenionyesha kwamba nitaishi na nitaendelea kuishi, kwa sababu niko na huduma mbele yangu. Amen. Kwa hivyo Mungu, kwa miaka 2014 nilifundisha hii keyboard. Hii keyboard nikasema nitakuwa, mimi sikujua kama nitakutana na wamama kama nyinyi na wazee. Nikasema siku moja nitaitwa huduma ya wamama. Na hii keyboard nilifundishwa mwaka moja, na nikasema lazima nitimishe ahadi. Mungu wa mbinguni akaniambia huyamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo niko na ushuhuda ya kwamba nimepona, na nimepona. Hii mkono singeweza kuinua hii mkono, singeweza kukimbia hivi, singeweza kuenda kwa choo, nilikuwa nashindwa na kutembea. Lakini siku ya leo Mungu ameniwezesha, niko na nguvu, nimepona, kwa maana yeye ako na uwezo. Yesu alikufa kwa injili yetu, na akasema yote imeisha pale msalabani. Na nimeshukuru kwa hii kanisa ya Ndura Warwingi. Sikujua kama ninaweza, nilikuwa namsikia nikiwa bado, na nilikuwa naokoba. Nikasema, nikaambiwa jina Ndura Warwingi,
Nikauliza, na huyu alikuwa mkubwa ya Mungiki, kutaendaje? Sikuamini, lakini leo nimemuona na nimefurahia. Kwa maana Mungu alimuokoa akiwa bado kijana, na Mungu akasema akikuja kumalizia atakuja kukuwa mhubiri ya mataifa katika jina la Yesu. Mungu atamupeleka mbali pamoja na wale wengine wafuasi wake wote, ataenda mbele na ataunganisha mataifa. Amen. Ataunganisha mataifa na watu watashangaa. Mtaona kama ni ule Dora wa Ruingi. Siku ya leo nimefurahia kumuona. Na watu wanaokopa, kwa maana nilikuwa naambiwa unganisha wazee. Nikienda kuunganisha wananiambia ule walikuwa wa Mungiki. Mtanivereka hapo. Tutaenda kuform kitu kingine kama ile. Nikawaambia ameokoka. Mungu amemuokoa. Na nikasema nitaenda leo nione, na ile Mungu aliniambia utakamilisha. Ndi sasa naendelea kukamilisha na kumtolea ushuhuda, ameokoka. Asante sana, nimefurahia sana, na mjue tuko mahali tunaenda, si hapa mbinguni, tutaenda na tutaingia. Amen. Kwa hivyo muendelee kuokoka, mkiambiwa muokoke ukweli. Sio ile ya kesho mnaenda pale mnajificha mnatenda madhambi. Muokoke kamili. Mbinguni kuko, mbinguni tutaingia, na kama mtakubali utachomeka na moto, mtaingia jehanamu. Kwa hivyo muokoke. Kwa hivyo msifanye kitu mkijua tuko ukenini, mkijua tuko lavali. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe na apate utukufu. Amen. Mungu akubariki sana. Pigia Yesu makofi kwa huo ushuhuda wa nguvu. Alikuwa anatuambia akiwa pale Kenyatta, aliona huyo ni mtu ameondolewa, huyo ni mwingine. Hakaona asubuhi moja njua ikiwa kama damu. Mpaka akaita wale watu walikuwa kwa hiyo ward watanzame hiyo njua ikiwa damu. Na akaona jina imeandikwa N, letter N peke yake. Na hiyo letter N ikaanza kusukuma huo mwezi, ikisonga na ikisonga na ikisonga, ikipotea. Hiyo sio kuota. Kila mtu alikuwa kwa hiyo ward Kenyatta aliona. Huyo ni mama wa Masi wave. Watu waone mama yako. Amen. Bwana akubariki. Nataka nimlete scholar hatupatie nambari 1 ya wimbo. Halafu praise and worship mjitayarishe. Tutaenda kukua na worship moja. Halafu tutaona vile tutaendelea. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Nitaimba wimbo moja na nitaimba wimbo wa Kikamba. Naimba Kikamba. Wimbo wangu naupenda sana ambao unaitwa Ngite. Ngite kwa Kikuyu ni ngwi. Ukisoma kitabu cha Mathayo 15:26 utaona vile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtunza chakula chako usinje ukatupia umbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza ona mtu anatambazamu hapa, kumbe ndani amekubebea silaha. Haleluya. Na ni wimbo unanijenga sana na unanipatia kukaa ndani ya Bwana. Nimekaa nikiwa mwinjilisti for 25 years Machakos pale Mbas Park, miaka 25 pale nje. Na nilipotoka hapo nikaambia Mungu, nataka unionyeshe mahali nitakuwa stable na kipawa changu. Yaani nitakuwa najisikia nimependwa na hiyo kipawa inajengwa. Bwana asifiwe. Na nilipokuja hapa nikakutana na mtumishi wa Mungu Reverend Dure, na venye nilisikia akiongea na nikaona venye yako, nikaona kweli huyo ni baba. Hebu mpikie makofi mazuri. Inawezekana uko na kipawa, inawezekana uko na jambo la kwako, inaweza ikasaidia maisha yako yajayo, lakini kuna mtu wa kukujenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tafuta mikono mizuri ambao unaweza ukaanguka hata kama wewe ni mzee, bado angali una nguvu. Mahali unaweza ukaanguka, mikono mizuri ambayo inaweza ikakuinua na ikapanua ndani yako. Kwa hivyo nitaimba huu wimbo, na mimi huwa ninachezanga na ninapenda, maana I'm just a free woman. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitaimba huu wimbo, najua mtabarikiwa.
barikiwa. Tuimba isikala kibekane na siongite sikala isikwanduma. Tuimba isikala kibekane na siongite sikala isikwanduma. Wapi makofi kwa Yesu? Kaini
barikiweni sana. Biblia inasema tutapanguzwa njasho. Kama hujawahi toa njasho siku moja, jiulize sababu. Si unaona yangu? Vitabu vinaandikwa. Haleluya. Tuambie tuimbe praise. Nimbe Kiswahili sasa. Nataka kuimba wimbo wa Kikamba. Yenye nimeimba ni volume 9. Sasa nataka kuimba ya Kikamba inasema msifuni Mungu henye dunia yote. Fanyeni Mungu kazi kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Kitabu cha Zaburi. Na ninaimbanga tu hivi. Kwa hivyo usinishangae. Haleluya. Usinishangae. Kila mtu na wito wake. Patie volume kidogo. Simu tukale tusimame tucheze. Haya twende sasa.
Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mungu awabariki sana, awapende, achimbue vipawa zenu. Amen. Sasa tunaimba sifa. Praise and worship. Praise and worship. Amen. Tusimame. Tunataka kuleta mtumishi wa Mungu. Na tunataka kushusha uwepo wa Roho Mtakatifu kwa sifa. Wimbo naweza kuwa nimeimba peke yangu, maana ni mimi naujua. Sasa nataka nikuuzishe. Kama unajua wimbo usinyamaze. Ulimi una nguvu. Bwana asiwe sana. Hata kama unamuita Yawe tu, kuna sauti itamufikia. Amen. Tuandae mtu wa Mungu akanyanga kwa madhabahu, atupatie kile Mungu amempa chetu cha leo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Praise. Nataka tuimbe tu praise. Tuchangamke tu. Tuendelee na kuchangamka. Daudi kuimbia Mungu. Hallelujah.
makofi tunapomleta mtumishi wa Mungu kwenye jukwaa akapatumia. Piga makofi mpaka atakapofika. Piga makofi ya shangwe kwa Yesu. Yesu ndiye na Yesu ndiye anaenda kutumia mchana wa leo, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa mabwana. Alikuwa Bwana wa dunia hii, lakini Yesu Bwana akamfanya akaokoka, na saa hizi anamhubiri Yesu aliye hai. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen. Haleluya. Inua tu mkono wako unisalimie kwenye hewa. Asante sana. Natumai siku ya leo mmebarikiwa. Wako wale watu walikuwa wanafanya na serikali. Wako watu wale walikuwa wanafanya na serikali. Inua mkono kama uko hapa. Wale mliambiwa muue Waroige, inua mkono tu. Acha niwaambie. Walikuwa kwenye kazi yao na walikuwa wanafanya vile inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu waliambiwa huyu jamani mbaya. Na of course huyu jamaa alikuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiria kuandikwa kwa gazeti ukiwa na miaka 22 ni mzuri? Ni kufundishwa umefundishwa? Miaka 22, mtoto wa miaka 22 jamani. Ni college gani unaweza kumfundisha kuwe mang'aa? Si ni ile umang'aa ya kukua mang'aa kwa nyumba kwa mama yake, lakini sio huko nje. Hawa wazee walikuwa na miaka 40 na kwenda juu, lakini niliwahangaisha. Si eti sikujua, tulikuona ukiingia wewe. Na ulinipita kwa mlango tu hivi ukaingia, mkaenda mkanitafuta nikiwa nimevaa apron ya waiter. Nilikuwa mjanja kualiko. Nilikuwa mbaya Najua wanga nafurahi sana kuwaona. I love my Jesus. Nampenda Yesu wangu sana. Maana kutoka siku ile nilizaliwa. Mimi nilizaliwa katika kibahati mbaya. Sema kibahati mbaya. Sema kibahati mbaya. Kwa sababu nikiwa tumboni mamangu ananiambia alisumbuka. Mpaka daktari akamwambia huyu mtoto atakuua. Kwa hivyo badala ya kuue wacha atoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mamangu akakubaliana na wao. Alipokubaliana na wao wakaenda kufanya hiyo kazi. Ikakwama, ikakataa. Ikasemekana tukiendelea wewe mama utakufa na mtoto atakufa. Daktari wakasema wacha tu tubahatishe, lakini hatuoni huyu mama akisurvive na hatuoni huyu mtoto akisurvive. Bwana Yesu asifiwe sana. Madaktari walipotoka wakaenda, ni historia napatiangwa. Walipotoka wakaenda, ati walienda lunch wakaacha mama wakingojea tu wasikie ripoti, kwa sababu ile ripoti ilikuwa inangojwa ni moja tu. Wameenda ama ICU. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walisikia baadaye, walisikia king'ora ikipigwa, mama amezaa na alikuwa amesemekana hawezi kuzaa, lazima afanyiwe operation. Na aliyemzalisha ni nani? Ni wa mama wenzake, kwa sababu madaktari wote walikuwa wamefanya nini? Wameenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha nini? Nilizaliwa kwenye familia iliyokuwa na wamama wawili. Baba yangu alikuwa na wamama wangapi? Sasa mama mmoja alikuwa si mama mmoja. Huyu na huyu walikuwa hawasikilizani sana. Sababu kulikuwa na kashugua na kulikuwa na nini? Na first lady. So first lady mama yangu alikuwa maumau. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiye alikuwa first lady. Sasa wakati ule mama yangu akashikwa akapelekwa Kamiti, ndio walikuwa watu wa kwanza kushikwa Kamiti ilipojengwa. Wakashikwa na mama Ngina Kenyatta, wakashikwa na yule mama wa Kimathi na wengine wakafungiwa Kamiti. Mama yangu alikuwa kwa wale walikuwa maumau, waliposhikwa kuna walikuwa nawekwa mabati hapa. Si ndio? Walikuwa nawekwa mabati kwa nini? Kujulikana huyo ni mama hatari, ni mtu hatari. Akipita hivi anajulikana huyo ni mtu hata. Hiyo sisi ndio kingangana kushida kuuliza hii bego ilitoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Kamiti wakati ilijengwa ya kwanza, huko ndio mama yangu aliingia. Block D, room number 38. Wangapi wanajua Kamiti? Wakati ya Maumau, wacha ya sasa, wakati wa Maumau ikijengwa.
Ulikuwa huko? Basi unaweza kuwa unajua mama yangu. Unaweza kuwa mnajuana. Aitagwo Jerry. So walipo mamangu aliposhikwa na baba yangu naye akashikwa, sababu naye baba yangu alikuwa treasurer ya Maumau. Naye mama ndiye alikuwa anaweka bunduki. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba akapelekwa Kilicho, mama akapelekwa Kamiti. Sasa baba akaambiwa mke wako alifanya nini? Alikufa. Silibidi naye sasa kwa sababu ni mwanaume aanzishe maisha mengine mpya. Akalete mtu. Alipoleta mtu na huyu baada ya miaka 7 ya mama yangu kuwa jela akaachiliwa, akaulizwa unaweza taka kwenda wapi? Akaambia mzungu, nitafutieni bwana yangu. Sigino ikapigwa ikapatikana baba yangu ako Kericho. Ndio huko alikuwa amepelekwa kwa wazungu kufanya kazi huko Kericho kwa wazungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaturesiwa akapelekwa mpaka huko na wazungu. Kaenda akashikanishwa. Aliposhikanishwa sasa wakaendelea. Sasa sikashukua iko. Sasa ile ni kuchange namba, ni kuswap namba tena. Ulikuwa na bawani urudi kwa position yako kwa sababu mwenye position yamekuja. Hiyo ni story ya siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kitu nataka niwaambie. Ya kwamba kufikisha umri ambao umefika ni matamanio na matarajio ya kila binadamu. Na ndio naona ninataka kuunganika na nyinyi katika kukaa na kupata baraka yenu. Nimeona huyu mama ni ule ka 20. Ni ka 20. Kuja ka 20. 2020. Kuka ba? Weka hiyo volume mzuri bwana. Kuka ba ka 2020. Huyu mama aliimba siku hiyo ingine mpaka nikashangaa, nikashindwa. Mimi nilichoka nikamwacha. Ni desire ya kila binadamu kukua strong kama huyu mama. Na ni maombi yangu, nauliza tu Mungu aniweke tu, hata nisipate utajiri mkubwa, lakini aniweke tu maisha ambayo ni mazuri, yasio na mahangaiko, maisha yasio na magonjwa, maisha yasio na mateso. Lakini nifike kwenye umri wa huyu mama, ati akiwa katika 90 bado ana dance, na kuna wengine wako na 30, lakini umwambie ajaribu, hawezi. Kama kuna kitu natamania ni kukaa kama huyu mama. Mimi hakuna kitu sijaona dunia hii. Hakuna pesa sijakutana nayo. Mimi nilipata milioni yangu moja nikiwa na miaka 19. 19 years. Nilikuwa na 1 million kwa account. Na nikiwa na 20, Kenya mzima ilikuwa imenitambua mpaka moja anauliza huyo ni nani? Akatuma ma flying squad, akatuma ma intelligence, akatuma mpaka wakashindwa wote, akatuma jeshi. Jeshi najua hawajui ujaja ya raia. Wanajua kukaa kwa kambi. Sasa tulikuwa nacheza na wao akili. Mami kaa chini. Asante sana. Bwana akubariki sana. Ubarikiwe sana. Nikotoka kahora. Kabola. Walipotutumia wanajeshi tukajua hii ni kitoweo. Najua jeshi anajua kupiga risasi, si kushika. Hajafundishwa intelligence ya kutafuta mtu. Anatafuta intelligence yake ni pale. Bomua, weka bomu huko ndani. Sasa wazee walikuta kamjanja. Mimi sikuenda shule ya training ati nikuwe hivyo nilikuwa. Mimi nilisoma kawaida. Tu. Nikafika form 4, nikasoma. Nikaenda mpaka university hivyo. Lakini baadaye nilikuja kukua chokora. Kutoka chokora nikakuwa sasa mang'aa ya dunia mzima. Mimi nimekutana na maraisi 37 nikiwa criminal. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiwa mzuri umekutana na makajira wangapi? Gaddafi mwenyewe alitumana ndege, Gaddafi kabla hakufe. Si unajua hiyo story? Mlikuja mpaka kwa kiwanja, kunishikia kwa kiwanja, lakini venye nilichomoka hamkujua. Ndege ilitumwa na Gaddafi hapa airport, tukaingia, tukaenda huko na Libya, tukaenda tukapanga maneno. Bahati mbaya Amerika wakakuja wakaua huyo mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka hapo nikaenda kwingine. Mandela tulikuwa tunakaa naye hapa, tunakula na tunakunywa. Sasa hiyo wazee wananitafuta hapa Tanzania na niko Dabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walinifuata mpaka Dar es Salaam. Yenyewe nilikuwa Dar es Salaam. Lakini ile kitu wacha nikuibia siri.
Najua nyinyi mnatumia technology. Na hakuna kitu kibaya kama mtu anatumia technology. Kwa sababu technology inakudanganya. Na nitaiseti kudanganye. Kwa sababu nilijua mnafuata simu. Si mlikuwa mnafuata simu yangu? Sasa naenda Arusha na wacha simu yangu Arusha. Nateremka Dar es Salaam. Wanang'ang'ana na Arusha, wananitafuta, wanasema network inasema hako hapa. Signal inaenda inalia. Sasa kuna watu wangu ndio wanawaambia signal inakaa wapi? Iko hapa tu. Alafu tunaenda Arusha, Dar es Salaam tunaakisha ingine. Wanatoka Arusha wanakimbia Dar es Salaam. Sasa hiyo nimeruka Mozambiki. Wajamaa wakateseka. Sasa tulikuwa tunawaenjoy kwa sababu ndani yao nilikuwa na watu wangu. Kabla mtoke ofisi nilikuwa najua mmetoka, naambiwa tumetoka. Na tuko na gari 5. Sasa ni kuwachezea akili kwa sababu huyu wangu anawaambia pita kando. Tunakuja. Unakuja kwanza huyu alikuwa mtu mbaya. Huyu. Hebu simama mzee kuja. Kuja hapa. Huyu alikuwa anasikia hata huwa Waroige. Unaona huyu? Najua wale askari ana follow order. Wale wana follow order. Angalia hiyo sura. Alikuwa akiambiwa this is what we want. Na inakuwa ni hivyo. Huyu jamaa hakuwa anakuja kulishika. Alikuwa anakuja kusema alijaribu kurudisha, najua walikuwa wametrainiwa. Hata kama hakuna bunduki watasema tulimsimamisha akakataa. Tulipojaribu kumfuata akarushia askari wetu risasi na sisi my boys returned the fire. Hiyo ndio ilikuwa mission ya huyu. Kwa sababu alikuwa na firm orders, don't arrest. Kwa sababu kuna mwingine alikuwa anaitwa PC Nairobi Provincial Commissioner ule Mkamba, Kiruki, Kiluki, ni Kiruki ama Kilonzi. Kilonzo naye huko ametoa asema Waloinge is armed and dangerous. Sasa huyo mzee amesema nini? Hiyo si mtu wa kushika na si mtu wa kukaribia. Ni kugonga ukiwa mba ameprepare watu. Kaka kidogo naye mtu anaitwa Christopher Mulongaro, Minister wa Internal Security, akisema 40 million mwenye ataua Waroinge 40 million akuja achukue. Sasa sikia huyu. Amesikia kuna 40 million na nyang'au ndio hii. Yaani ile kitu imenizuia na hii 40 million ni hii risasi. Si hii risasi zifanye kazi. Sasa huyu mzee wakati nilijua amekuja hapo, si unaona hapo kwa kuingia kulikuwa na kabuchari. Nilichukua hiyo kabuti na nikafaka kofia. Uliniuliza wewe, ulikuja ukaniuliza Waroinge yako hapa, nikakwambia ndio wale. Wakachomoka nyumba ikakaa covered. Sasa sisi tuliambiwa, sisi wafanyikazi tuliambiwa tutoke, kuna mtu wanataka kushi. Asante sana. Sisi wafanyikazi tuliambiwa tufanye nini? Tutoke. Maana kuna nyang'ao yuko wapi? Hapo ndani. Walienda wakakuta nikamule kingine kama kanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tena wakanifuata. Wakati sasa walitangaza, nikajua sasa wametangaza vita, na mimi nikajua ni vita nitatangaza. Na mimi nikasema mkiniguza na mimi nitawaguza. Na kwa sababu nilijua kumaliza hawa watu ilikuwa kitu rahisi sana. Nikasema mnapanga na watu wengi wangu ndio wengi hapo ndani yenu. Niko na intelligence, niko na CID, niko na army, niko na kila watu. Hata mkitoka mimi najua. Sasa wakaanza kuangaliana. Sasa unakuta askari anaenda. Na nikasema nitatumia watu wangu kuwamaliza. Sasa wakaanza kuokopana. Huyu watu wake wote walikuhepa, si ndio? Kwa sababu nilituma watu wangu, nilitumana huko. Nikasema wewe ni mwanachama, ni unachezea watu akili. Sasa wale watu wote walikuwa wamekuamini wote wakakuondokea. Kabaki hivi peke yako. Nikavuja hiyo kikozi yote ikaisha. Lakini nikafaulu kutoroka. Ni kwa nini? Siku moja nakumbuka
Wakalipotangaza vita kabisa, nikapelekwa mpaka nikaona mke wangu, baba yangu ameshikwa huko Molo. Sasa wanatafuta mke wangu kwa sababu walikuwa najua tuko na mke wangu. Nikaweka mke wangu kwa gari mpaka kwao hapa Makoyo. Nilipomfikisha Makoyo nikamwacha huko. Kufika tu hivi magari ya Flying Squad nikasikia inakuja. Hapa Makoyo kulikuwa na watu wa baisikeli kabla pikipiki zikuje, zilikuwa na siniboda. Nikapanda kakoboda kamoja, mtu alikuwa na baisikeli. Nikamwambia twende. Nikamuuliza, hii ni nini hii magari inaenda wapi? Jamaa kaniambia, unajua nasikianga ule mtu wa Mungiki hako hapa, ameteremka hapa chini. Sasa jamaa nikamuuliza, kwani hiyo mtu anakuanga aje? Huyo mtu ni mbaya. Huyo mtu akikuangalia tu hivi unakufa. Unaona hawa maaskari si wanateremka, hawatamshika. Venye atatoka huko hata hawatajua. Nikamuuliza, nikamwambia naweza taka kumuona. Akaniambia, kai umuone tu umekufa. Tukapanda pole tukapanda. Magari zinateremka, mabunduki zote ziko nje. Huko kina Kamunge, na kumbuka Kamunge. Wameteremka ruko, wameenda kunishika. Na mimi tukapanda, tunapitana tu na wao. Tunapitana na hao. Sasa tulikutana na yule alikuwa DCIO mkubwa wa Central Province. Ndio alituuliza, kwanza mimi ndiye aliuliza. Kuna gari za polisi zimeteremka, zimepita njia gani? Nikamwambia zimeteremka huko. Nikamuuliza, mnafuata ule mtu wa Mungiki? Yuko wapi? Uende tu straight. Usiingie pale kwao, pale mumeambiwa ni kwao. Uteremke upande, uteremke, kuna mahali utawakuta wako watu 200 wamejificha huko. Huyu akataifati kebo yao, akawatoa nyumbani, akawapeleka na huko chini pale panaitwa Pundamulia. Akawateremsha na huko chini. Wote wakaenda, na mimi nimepanda. Nikafika kwa barabara rami, nikachukua kakibuyu ka mafuta kwa mama, kijana alikuwa na kakibuyu. Nikasimamisha gari. Ni kibuyu ya mafuta. Nikapatiwa lift. Huyo mpaka Makoyo pale shopping center. Sio Makoyo, Keno. Tukaenda tukakunywa kachai. Sasa story hapo ilikuwa, sasa nimeweka mandevu. Nilikuanga na ndevu badia, nikibadilisha saa hii, tukikutana na huko niko na za white, tukikutana na huko niko na za black. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile story ilikuwa Keno ni moja. Leo hatoki, lazima akufe. Sasa ni waiter akinipatia chai. Uyo mtu atokiete, uyo mtu unaego kuwa mtu. Uyo mtu ametusumbua. Atakufa leo. Nikamwambia mtu anafaa kupigwa, anafaa kuchomwa. Hata tumeambia hata dio badala ya kumua atuletee kwa kiwanja hapa tuchome, tuweke matairi tuchome. Wakapiga story. Sasa hiyo mimi nangojea gari zangu zikuje zinitoe hapo. Wakapiga story. Sasa huyo kijana nikaenda nikamuita, huyu alikuwa anasema nichomwe. Nikamwambia kuja. Najua sasa nimesikia ulikuwa na kimbelembele mingi sana. Nikatoa mandevu yangu, nikamwambia ushaiona hii sura? Kai madokajorage. Nikamwambia ingia kwa gari yangu tuende. Tukaenda mpaka kwa mananasi, nikamwacha huko. Nikarudi. Yeye akarudi, mimi nikaenda. Kuna kitu nataka unielewe tu, tafadhali. Unielewe tu. Nikatoka hapo, hawa na hao wamepatiwa signal kila mahali. Sasa zile namba zangu zote nilikuwa nimeregister, moja nilikuwa nimeregister namba 25. 0721, 0722, 07 zote na zinajulikana, na nilikuwa zinatumika, zinajulikana. Moja, sasa nikihakisha hii ile nataka itumike ya Murang'a, tunahakisha ya Murang'a. Nyinyi wote mnaenda Murang'a. Tunapigia watu wa Nakuru, wakisha ya Nakuru. Mnasikia signal ako Nakuru. Nyinyi wote Nakuru. Tukikakaa kidogo tunahakisha ya Mombasa. Nyinyi wote na mandege Mombasa. Kwa sababu mliamini nini? Technology. Hakuna kitu ya umuhimu na kizuri kama kutumia akili yenye Mungu amekupatia. Maana Mungu hawezi kukupatia akupatie neema uzaliwe. Katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 4 inasema hata kabla hujazaliwa
nilikujua. Hata kabla hujazaliwa nilikujua, nikakutenga. Nikafanya nini? Nikakutenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia hawa watu wasonge huko, ama ufunge hiyo mlango. Nikakutenga hata kabla nilifanya nini? Nilikujua. Hata kabla hujazaliwa nilikujua, nikakutenga. Shika hiyo, nikakutenga, nikakumwagilia mafuta, kisha nikakufanya nabii. Hizo ni vitu ngapi? Nikakutenga, nikafanya nini? Nikakutenga, nikakumwagilia mafuta, kisha nikakufanya nini? Nabii. Kama umetengwa, hata watengeneze bomu mwingine gani, hawatakuona ngo. Mlihitukanaga nao huko, mtakuwa mkipitana na wao na hawatakuona. Yesu alisema utapita katikati yao na hawatakuona. Wao kila wakati walinitafuta, mimi ndio niliwaambia kule Waroinge yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndio niliwaambia amepita hapa. Sasa wakati tulikutana na huyu mzee siku hapa Kayole, nikamwambia haya mzee, bado nakuaga. Ni wewe? Alirudi nyuma kwa uoga. Nikamwambia usiogope, mimi siku hizi nimeokoka, mimi ni pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mimi sikuwa mbaya. Diari moru mwadhani agosho, mimi sikuwa mbaya. Ni kuzaliwa, nilizaliwa hivyo. Kwa sababu hizo vitu nilifanya nikiwa mtoto wa under 30 years. Sincerely. Ni masomo gani hiyo? Ni nini hiyo? Ni pesa. Mimi sikuwa na pesa. Baba yangu hakuwa tajiri. Baba yangu alikuwa watu wale wametoka kwa Maumau, walinyimwa shamba, tulipatiwa kashamba kadogo sana. Shamba ile baba shamba yako nayo ni mimi nilimununulia. Sababu watu wa Maumau tulicheza mpira, tukacheza mpira, tukashinda, kikombe kachukuliwa na wale walikuwa wanatuangalia. Ndio naona saa hizi tunahangaika. Na ni kwa sababu mlisema kitu moja. Twahoto. Nidweto twahoto nwe wahoto. Na twahoto na tutikegasha. Netokauga we nwe wahotana. Kana tigo maugire. Mukithimukina twathiaga tukenete. Tugacoka tukenete. Rugendo rwitũ rũrarĩ rwega. Twathia hanini tugikora ka muthuri. Jenero akauga gakiuga nige kugabu. Jenero akiuga kareko kauge kaugiranio na Njirogi. Ni jenero riko cio etagwo atia? Ucio ari guka. Ucio niwe guka uria nduĩtwo. Twathia hanini tugikora ka muthuri. Gakiuga nige kugabu. Jenero akiuga kareko kauge kaugiranio na Njirogi. Jenero ucio ucio niwe guka. Ndari muthirimo-ini wake, nilikuwa hapa. Umeona? Sasa nataka nikuonyeshe kuna kitu Mungu anapangia maisha yako. Na wewe unafikiria ni vituko uko nazo ama ni masomo uko nayo. Lakini si masomo. Kwa sababu ni kitu Mungu amekupangia. Na haujui hatima yako. Hujui. Huyu mzee angeulizwa atakaa rumu moja na Waroinge ule, hangekubali. Hata siku moja angekaa rumu moja na Waroinge, hangekubali. Hata baba yangu kuna wakati alifika akaniambia hapana, this is too much. Kwa sababu yeye ameshikwa police station ya Moro, amewekwa ndani. Kule nimeoa baba ya huko amewekwa ndani. Bibi yangu ndio huyo ameweka ndani. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Samii, alitembea na miguu baada ya kukuliwa na chawa huko Ujera. Alikuliwa na chawa mpaka kakaamuka kakaanza kutembea. Akasema hapana, hii dunia ni mbaya sana. Lakini huyo mtoto sasa ni mzuri. Mungu alitujalia ako Amerika. Anasomea ile university kubwa zaidi duniani. Inaitwa Harvard University. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mwenye alikuliwa na nini? Alikuliwa na chawa. Saizi yako na nyumba yake Amerika. Huyo mwenye alikuliwa na nani?
na chawa. Kwa hivyo kuna kila mpango Mungu amekupangia, na amekupangia akiwa na makusudi, amekupangia akiwa na nia nzuri. Maana ni watu tu wanakosa kutuelewa ama wanakosa kukuelewa. Na kama tungeelewa, ni kuelewe unielewe, hii dunia tungekaa katika dunia safi sana. Tungekaa kwa upendo, tungekaa kwa amani, tungekaa kwa njia nzuri ambayo inapendeza. Kwa hivyo mimi ninakuanga furaha yangu sana kuona watu kama nyinyi. Nikiangalia mamangu, babangu ni marehemu sasa, lakini mamangu yuko hai. Nikiangalia mama yangu, kwa sababu aliniambia siku moja wakati mlikuwa mnatafuta kaburi ya Kimathi. Yule nani alisema alikuwa Kamiti? Wakati huo ni wewe. Ukiuliza yule anajua pale Kimathi amezikwa. Lakini hawa watu hawataki kusema. Maana kina mama yangu ndio walikuwa huku wakizikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. They know it. Lakini kuna siri moja, na hiyo ndio nataka mnielewe. Kuna siri moja mzungu alijua. Mimi ni Mkristo na nimeokoka, mimi naamini Yesu Kristo. Lakini kuna kitu kimoja hamkuelewa. Aliyeleta Ukristo alikuwa mpinga Kristo. Halo? Aliyeleta Ukristo alikuwa mpinga Kristo. Kwa hivyo kitu cha kwanza alihakikisha ya kwamba ile neno ambayo ilikuwa ya Ukristo, ya ukweli, ya haki, ya kupendana, ya kukaa kwa amani, haifiki kwako. Maana nia yake ilitaka akuje, ashukue mashamba, achukue kufanya mtumwa, akufanye mambo yale mengine. Lakini Mungu akakupatia ufunuo wewe ulioletewa. Ukaonyeshwa, ukafundishwa, lakini ulinyang'anywa. Lakini baadaye Mungu akakupatia ufunuo. Akakwambia hii injili sio hiyo ilikuwa ya Yesu. Maana ya Yesu ilikuwa ya upendo. Ya Yesu ilikuwa ya kukaa katika hali nzuri. Ya Yesu haikuwa ya kuuana. Ya Yesu haikuwa ya kunyanyanya sana. Yesu alitupenda. Yesu alikuwa mwokozi. Yesu ni mwokozi na ni mkombozi wetu. Hiyo ndio ilikuwa injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio uliona tuliimbishwa hiyo, walikuja wakafundishana hiyo wimbo. Igoro kwa Yesu nitugacemania kuo, nitugacemania kuo. Haleluya. Wale wanajua hiyo wimbo ya kizungu, najua unajua hiyo wimbo na kizungu. By and by we shall meet over the seas. By we shall meet where? Over the seas. Sijui kama mnanielewa kitu. Aliambia by and by nitugocemania mukiro uri ungi wa iria. No, wakati walifika Afrika wakasema nini? Igoro kwa Yesu nitugacemania kuo. Lakini wakivuka bahari, wao wazungu waliambiana by and by we shall meet over the seas. Baada ya kuvuka Mediterranean, watavuka huko, watakutana huko, waendelea na safari. Walipofika kwa Afrika wakamwambiaje? Igoro kwa Yesu nitugacemania kuo. Kwa hivyo wewe uondoke, uendage, tutakutana wapi? Na hiyo mentality tukawekwa ndani yetu. Ukakuwa unachukia huyu mama na huyu mama anachukia huyu mwingine. Yesu alikuwa ni upendo. Yesu alikuwa ni amani. Yesu alikuwa anampenda. Alikuja. Kitu cha kwanza, miujiza wa kwanza wa Yesu ulikuwa nini? Alitengeneza busaa, watu wakakula. Alitengeneza kamuratina, kalobo, watu wakakunywa. Watu wakapendana, wakakaa vizuri. Akaenda akakuta watu walikuwa na njaa. Akaitisha ni nini iko karibu? Kasemekana kuna samaki na mikate. Ni ngapi? Hii ni 2 na hii ni 5. Akafanya miujiza yake, akabadilisha. Maana alijua kuna wakati wa kupeana neno na kuna wakati wa kushughulikia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imefika wakati wote sisi badala ya kushughulikia maslahi ya binadamu, tuna kila kitu tumekibadilisha tuende mbinguni. Lakini anayekwambia twende mbinguni yeye anajishughulikia. Na hiyo ndio tumeingiza unafiki. Hakuna mtu anamshughulikia mama yake. Hakuna mtu anamshughulikia baba yake. Hakuna mtu anamshughulikia shosho yake. Maana nikuulize sasa, uko na miaka ngapi mami? Una miaka igana? Ona doi. Eh? Eite. Wewe,
Umeona? Hasikii. Anasema ni 80, si ndio? Eh? Eh? Makumi nane. Eh? 60. Eh? 60? 63. Na huyu mami? Huyu? 95. Na wewe baba? 70. Yule moko lino? 74. Na hawa wazee wote wako Nairobi. Na to make the matter worse, wako kwenye ghetto. Wako Soweto. Unataka kuniambia ukiwa na miaka 70 ukae kwenye ghetto? Ni unakaa kwenye ghetto kwa sababu uko na shamba, hutaki kwenda kukaa kwa shamba, ama ni kwa sababu hauna? Kwa sababu ulienda kupigana vita. Ukirudi ukakuta mashamba imegawanywa. Na hakuna mtu alishughulikia hawa watu. Hakuna mtu alitetea hawa watu. Hakuna mtu alipigania hawa watu. Lakini tulisema itugati shito, mau jaba shito. Lakini jaba shito wanakaa kwenye mitaro. It is very painful. Very painful. Kuona tuna kizazi ambacho hakijali kabisa. Hakijali. Angalia sasa. Umehatarisha maisha yako kuja hapa kwa sababu ya lishe tu. Umehatarisha. Kuna corona, lakini umehatarisha tu umekuja kwa sababu unatafuta chakula. Maana hakuna mtu anakushughulikia. Lakini tukienda kule juu kwa serikali tunasema tulipigania uhuru, tulinyakua uhuru wetu. Siingilii na sisemi tuingilie mahali popote. Lakini kuna makosa tumefanya, na ndio napata inchi imepata laana. Inchi imepata laana. Maana wakati wote huyu mama analia, maana hana kitu ya kukula. Huyu mama analia, hana kitu. Kanyumba kale anakaa, nyumba ikimwagika maji, ukinyesha kidogo kanaanza kuanguka. Inabidi akae na mwavuli kwa nyumba. Na wale watu walikuwa wanapigania, wamaendesha magari makubwa, wanafanya vituko katika dunia mzima. Ndio hao hata hawawezi kujali. Badala hata wanunulie huyu mama maski tu ya kuweka kwa mdomo. Hawana shughuli. They don't even care. Lakini wakati wa siasa, ule mzee ni mwanasiasa, ulipatia watu kofia, ukanunulia watu t-shirt imeandikwa jina ya chama ama mpicha ya mtu. T-shirt, kuprint t-shirt ni shilingi 700 ama 1000 ama 500. Kuweka kofia kwa kichwa hiyo ni shilingi 300. Na maski ni pesa ngapi? How much is a mask? Saizi wanasema 3 ngapi? 310. Hawa watu ambao walikununulia t-shirt ukavaa, wako wapi wakununulia tu mask ya shilingi 10? Mask peke yake ya 10 bob. Ya 10 bob. Angalia uone. Imerane shidhokanete. Kuna wakati tulijua mwezi wa 4 ni wa kupanda. Saizi hakuna mwezi wa 4 wa kupanda. Maana mwezi huo wa 4 ndio kuna kiangazi. Mwezi huo wa 4 hakuna mvua. Mvua itanyesha mwezi wa 6. By the time uende kutayarisha shamba, mvua imeenda. Tena inakuja mwezi wa 9. Njaa inaingia katika nchi. Ni kwa nini? Sio eti kwa sababu hatujui kulima. Sio eti kwa sababu hatujui kufanya kazi. Sio eti kwa sababu sisi hatuna bidii. Lakini hawa wazee wametuweka kwenye laana. Sijui kama kuna mtu ananisikia. Hawa wazee wanalia wakiwa ndani ya nyumba. Nyumba yao inanyeshewa. Huyu mtu anakaa Soweto kwa ghetto. Soweto kwa ghetto. Kwa kanyumba kameinama hivi. Na huyu mtu alipigania nchi. Alikuwa beba bunduki akipigania nchi. Sasa wewe umemkaa mzuri, unakunywa vizuri, unalala vizuri, na unatembea na kigari kizuri. Haujali mama yako, haujali shosho yako, haujali huyu mtu ambaye alikuwa. Wametulea, walituombea, walitupigania, walisimama na sisi. Mbona kumekosa watu young people ambao wanaweza kusimama na hawa? Mungu akinijalia, Mungu nataumba tu Mungu. Na ninajua atanijalia. Kama hale walishindwa na mimi, ni kwa sababu Mungu alitaka nikutane na nyinyi siku moja. Na nitafanya bidii yangu. Nitafanya bidii
wale watu wote wako 70 and above wako Nairobi. Nitafanya bidii tafadhali niuze shamba yangu ama niuze kitu, lakini niende na huko nitafute shamba kubwa niwanunulie mpate kanuni. It doesn't matter how much it's going to cost. It doesn't matter. Sifurahi kabisa hata kidogo wakati naenda kulala kwa kinyumba kizuri, kitanda kizuri, when mama kama huyu mwenye amenifikisha huko kwa sababu walituombea, walitupigania kwa maombi. Hata kama hakuenda mahali msituni, lakini aliomba, na kwa neema hiyo aliomba nayo ndio tunakula sasa. Kwa neema hiyo ndio ninasimama hapa. Kwa maana hata kama walinichukia, ni mama kama huyu, ni ule nani yule mama ule wa nini, sijui kama amekuja leo, yule wa mashuka ni huyu, ni huyu hata kama aliogopa, hata kama bado alisema gai hiva mwanake osio, nilifichwa kwa maombi yake. Na wengine wengi ambao waliomba wakasema onda kutuweka ni murure, gai protect him. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu alichukiwa kuniliko mimi. Yesu alichukiwa mpaka wakamweka kwenye msalaba, wakamtundika, wakasema ati huyu ndio mdhamaki wa Wayahudi. Lakini baadaye hapa sasa kila mtu anasema Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Hivyo hata wewe maisha yako yatabadilika. Nataka uniombee tu na uniombee. Nitaongea na watu kona mzima ya dunia, tuone kama kwamba tutapata mahali, tutapata pesa. Wale wazee wakongwe, nipatie hiyo list. Karo nitataka hii list ya hawa watu wote. Mnipatie hiyo list na wengine tuende tukiongezea 70 years and above. If you are not within that bracket, usisumbue na usiende kubadilisha kitambulisho. Bwana Yesu asifiwe sana. At least Mungu tu anibariki, nikiwa anipe tu uhai, nifikie wakati nitaona. Hata kama utakuwa na kaedhi gako, tuende tujenge, tukitie doro toke kanyumba ka doro, ukomage hauge this is my house, useme hii ni nyumba yangu. At least uende ukilala, unalala tu. Hata kama utakuwa ukitoka hapo, unajua sasa wewe ni story tu umebakisha, ama kuna kitu umebakisha shosho, ni story tu hapo. Najua atoka jina ule na kumumunya kitowero kana tigwa mode. Sasa mniombe, nitatafuta marafiki, najua nitawapata. Hata Uhuru nitamtafuta, hata huyo Ruto nitamtafuta, hata huyo Raila nitamtafuta. Niwaambie tuacheni upuzi kwanza, turudi tusaidie wa mama yetu. I did not expect. Wakati niliambia Kokia nitafutia wazee, mimi nilikuwa tu namjaribu nione kama hiyo kitu ni kweli. Wakati mlikuja nililia, nilikaa pale tu nikafurika tu macho, nikalia. Kwa sababu siku nilikuwa nafikiria Kokia ataniletea watu wa 55, wa 45, wa 60. Lakini wakati niliona kuna mtu wa 80 years na 70 years na hamjakuja, kuna wengine wameshindwa kukuja, si ndio? Alafu ukijenga hata kanyumba kadogo kanakuja kanakongwa na kaju. Hiyo ni nchi ambayo haifai kabisa. Haifai. Hatufai kuishi kwenye nchi kama hiyo. Hatufai kukaa kwenye nchi. Na ndio watu wamekuwa matapeli huko, wanafanya vitu vya kitapeli. Mungu atusamehe. Na naomba tu kwa niaba ya wazee wote mahali popote, mudhi tumuhoya ihoya lya kuohora siana isi. Umesikia? Nyinyi wazee mwende tu tuombee baraka. Hiyo kilio najua mmemwaga machozi siku nyingi sana. Mtuombee tu baraka. Ndio tu hiyo laana ambayo imetushika itutoke. Tutawasaidia. Kwa neema ya Mungu tutawasaidia. Mimi hakuna kitu nataka. Usiende ukisema ati huyo jamaa ni siasa. Mimi sitaki siasa. Mimi nilipiga siasa yangu na siasa yangu ilikuwa ya juu. Hakuna mtu. Mimi ni wakati huyu jamaa anaitwa Uhuru alitaka kupatiwa kiti, Moi aliniita akaniambia saidia huyu. Wakati Kibaki alikuwa akitaka kuwa president, walikuja na akaniambia tusaidieni, na tukafanya hivyo. Hawa wote nimewasaidia. Kwa hivyo power, nimejua power ni nini. Niliendeshwa na msafara. Uliza ule mzee, nilikuwa naenda na msafara kama rais. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na mabodyguard kama rais. Sasa hakuna kitu naweza kuja kunifundisha ati fame nyingine natafuta. Kenya hii kila siku gazeti headline ilikuwa Ndura Waroinge, TV zilikuwa Ndura Waroinge. Kwa hivyo hakuna dirashari ya gumwege, sina kitu kingine natafuta neema ya Mungu na baraka za Mungu peke yake.
That is all what I'm looking for. Nataka kuona watu wetu wamechange. Nataka kuona shosho kama huyu niraikara hadu hega. Ukiingia labda kwa nyumba kama mama kama huyu, utakuta mpaka mahali analala utalia tu. Na sasa hiyo unanalia mkodoro mpaka inawekwa stima. Kuna watu wameweka stima kwa mkodoro, wakati anataka ivule inavula, wakati anataka irudi chini inarudi chini, akitaka ivule inavula, wenye na breathe. Lakini wamewacha huyu, wamekufa, wamezikwa na hiyo maisha yao mzuri. Wamemwacha huyu, si yako hai, anakula mthokoi yake tu na shida zake zote, lakini ako hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha Mungu si adhumani. Mungu si adhumani. Na Mungu si muongo ati atadanganya. Kama alisema atakubariki, shosho atakubariki. Haijalishi hata kama ni siku moja. Wao wanaomba tu siku moja wakuwe marais. Wanaomba tu siku moja ama masaa tu waitwe rais. Mimi najua tu hata kama ni siku moja. Mimi nilipeleka airport. Mama yangu ako na miaka 86 sasa. Nilimweka kupeleka kwa airport. Nikamuingisha ndege. Akaenda Amerika. Akaenda akabebwa na gari ya Amerika. Akaenda akakaa huko, akakula chakula ya Amerika. Nikamwambia hiyo ndio matunda. Ile ulipigania, ile ilikupeleka Kamete, ndio hiyo nimekulipia nauli. Unaweza kukosa ulikaa maisha mazuri, lakini sasa kutoka sasa, maana Mungu amenibariki, hautakaa yale maisha ulikaa tena. Na ninajivunia. Mama yangu anakaa kwenye nyumba ya mawe, nako kwenye shamba zuri. Anakula na anakunywa vizuri, maana alizaa mtoto. Hata kama mlitaka kuniua, lakini huyu mtoto amesimama na mama yake. Sasa kwa sababu nimeshughulikia mama yangu, nataka nikushughulikie. Kwa sababu yule mama ambaye walikuwa na mama yangu ni mama yangu. Wewe ni mama yangu, na sitakuacha kwa barabara. Nitasimama na wewe na nitatembea na wewe. Huyu ni baba yangu. Huyu alikuwa kwa msituni, labda mwalegeza kakemwe na mami. Demo mko mwalegeza kakemwe. Walipigania nchi, walijitoa muhanga, walimwaga damu kwa ajili yetu sisi. Hivyo Yesu alimwaga damu ndio tuweze kukombolewa. Hivyo ndivyo tutawatetea. Yesu alisema kitu cha muhimu sana si kupatiana pesa. Kitu cha muhimu sana sio kuwa tajiri. Kitu cha muhimu sio kuwa na jina kubwa. Kitu muhimu sio kuwa na mali nyingi, bali ni kuwa na upendo. Maana upendo ndio kitu cha kwanza, na upendo ndio kitu cha mwisho. Maana Biblia inasema upendo ni Mungu na Mungu ni upendo. Kama hauna upendo, ujue hauna Mungu. Kama hauna upendo, ujue hauna ubinadamu. Kama hauna upendo, ujue wewe haustahili kuishi. Mpende mwenzako, mpende na mtembee na yeye. Msaidie kama uko na kitu kidogo nacho. Mpatie tu mkule pamoja. Mkule pamoja. Usikuwa umejiwekea kwa store. Usijiwekee kwa store. Mungu ni wa ajabu. Wana wa Israeli wakiwa Egypt, walikuwa na mali, walikuwa wanaweka kwa store. Lakini Mungu aliwatoa, akawapeleka kule jangwani. Akahakikisha hawa watu nitawaaibisha na mtaaibika. Na waliaibika. Maana aliwapatia chakula cha siku hiyo. Walijaribu kuweka chakula kinaosa. Akawaambia sio nguvu yenu, bali ni mimi nimewaweka hai. Kwa hivyo usione uhai wako ukafikiria ni kwa sababu wewe ni mjanja. Wewe una ukweli. Mimi nimepigwa risasi 12 kwa mwili hii, lakini hazikuniua. Waliniwekea sumu mara 9, sikukufa. Walinihukumu, nimeenda jela mara 52, lakini bado nilichomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado mimi ndio huyu nahubiri. Wakaniweka kwenye listi ya kwenda ICC. Ndio huyu mimi nahubiri bado, na nitahubiri mpaka kuhakikisha ya kwamba watu wamesikia neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndilo bado linabadilisha. Neno la Mungu ndilo lina change. Ukiwa na neno la Mungu hautakufa. Doge kuwa. Hautakufa ukiwa na neno la Mungu. Utazidi kumtukuza huyo Mungu na utazidi kusema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Maana tuliimba wimbo hapa juzi tukasema tulikuwa wabaya kuliko wewe, lakini Yesu ni nani? Ni Bwana. Hata kama tulikuwa wabaya kuliko wewe. Tulikuwa wabaya. Kuruka hizo mitego yote. Si eti nilikuwa mzuri, sikuwa mtu mzuri, lakini sikuwa mbaya. Wewe ndio ulikuwa unanifikiria mimi ni mbaya. Nilikuwa kwenye laini na mstari wa Mungu. Maana Mungu ndio aliniumba hivyo. Ndio aliniumba.
Mimi nimetoka kwenye familia ya watoto 20 baba mmoja, lakini hawa wengine hawataki na hawakutaka kuhusikana na mimi, na sikukopi mtu, lakini nilikuja na nikapanda na nikakuwa hivyo nilikuwa. Hivyo sio kupenda kwangu. Kuna venye Mungu anapelekea mtu, anakupeleka mpaka unafika, na utakapofika mahali pale utafanya kazi kulingana na mapenzi ya Mungu, hautafanya kulingana na mapenzi ya binadamu. Muamini Mungu na tana sana, kwa sababu nyinyi wa mama wakati ule kabla ya kuokoka tulikuwa tuna mambo yetu mingi. Kuna wengine tulienda kwa waganga, kuna wengine tulioneana, kuna wengine tulipanga mambo maovu, kuna wengine tulikuwa na njama maovu, si ndio? Ndio nakuuliza kama uko hapa. Sisemi ukuje hapa mbele, usikuje. Lakini kama unajua ulikanyaganga kwa muganga, ama kuna maovu ulipangia mtu, ama kuna damu ilimwagika kwa sababu yako, nenda tu uende utubu, udhahure no idhahure. Bwana Yesu asifiwe sana. Uende tu utubu, waambie Mungu akufungue, maana hiyo kitu ulifanya ndio kimekufunga mpaka sasa. Hiyo kitu ulifanya bado kinakufunga, ni venye haujaambiwa na pasta wako, na ni venye hakika haukupata mtu wa kukuambia chochote ambacho ulifanya. Wakati niliokoka, nilienda kwa bishop wangu Harrison Ng'ang'a na nikamwambia ile mambo yote tulikuwa tunafanya. Tulikuwa tunakula kiapo na tulikuwa tunachinja mbuzi. Wengine wanasemanga tulikuwa tunakata damu ya binadamu. Hapana, hakukuwa kitu kama hiyo. Tulikuwa tunachinja mbuzi. Na chinja mbuzi tunatengeneza vitu hizo, wazee wanajua. Mimi nilifuata tamaduni za Mkikuyu na nilifuata vitu za Wakikuyu wenye walikuwa wanafanya, na nikafanya hivyo. Nikainua madhabahu. Hii maona mashamba iko hapa, hii mashamba yote ile ya Kiambu Dandora yote mimi ndio nilitoa authority, na nilienda tukachinja mbuzi, tukainua madhabahu, tukiaka kigogona, na tulipojenga kigogona tukachukua mashamba yote, tukakatakata ploti na tukapatia watu ma certificate, na ukaenda benki na ukapatiwa loan na certificate. Lakini wale watu walikuwa huko kwingine kama mitaa mingine, walienda na certificate, wakaambiwa uwezi patiwa loan na nini na certificate, lazima ukuwe na title. Lakini kuna sababu, kuna madhabahu, kuna nguvu ya madhabahu. Ukiwa chini ya madhabahu na ukiwa ndani ya madhabahu, hakuna kitu kinaweza kukushinda. Watu walienda benki na certificate ilikuwa imeandikwa jina yangu, wakapatiwa loan. Kwa sababu ya nini? Ya madhabahu ile ambayo niliinua. Kwa hivyo kuna watu wengi hapa sasa tuko chini ya madhabahu ya mababu, tuko chini ya madhabahu ya kijamii, tuko chini ya madhabahu ya waganga na wachawi. Imetufunga. Ndio unaona umekaa katika maisha hiyo ambayo umekaa. Haufai. Maana Mungu alisema nitabariki siku zako za uzeeni. Sio ati ukue na magari kubwa, lakini uzee wako hautahangaika, hautateseka, hautasimama visivyo. Wakati nilijua kuna madhabahu tuliinua hapo Dandora, tulichinja mambuzi na tukafanya kafara zetu pale, na tukachukua hizo mashamba zote tulishinda, maana tuliinua madhabahu. Acha nikwambie siri ya madhabahu na nguvu ya madhabahu ilivyo. Wakati Elisha Waisraeli walienda kwa Elijah, wakamuuliza ni vizuri tuende vita na watu wa Filisti. Elijah akawaambia muende na mtashinda na mtawapiga. Wakaenda vita na Wafilisti, wakapigana vita na wakashinda Wafilisti, wakawasukuma mpaka sasa mfalme akaona ninafikiwa, nikukuja na kuja, wao watu watakuja kunishika. Mfalme aligeukia mtoto wake wa kiume, akamshika, akamgongesha ukuta mpaka akakufa, akamtoa kafara. Hapo na hapo vita vikageuka, Waisraeli walinyoroshwa mpaka wakarudi kwao nyumbani. Maana ya nini? Waisraeli walitoa sadaka ya mbuzi, yeye alitoa sadaka ya binadamu. Katika ulimwengu wa mbinguni, aliyetoa sadaka ya juu zaidi ndiye anajulikana. Katika ulimwengu wa shetani hivyo hivyo, ukitoa sadaka ya juu, sadaka hiyo ndio inafanya kazi. Wewe ukienda huyu alienda kwa muganga akatoa shilingi 30,000 kwa muganga, na wewe ukuje hapa kanisani na 50,000 ati ndio umetoa sadaka, haitafanya kazi. Ya huyu iko juu, lazima uvunje ya huyu ndio ufaulu. Wakati huo juzi tu nilienda Eastlands, nikakutana na mabishop, tulikuwa na mzee pale, nikaita mabishop na mapasta wote wa Eastlands, nikawapatia lunch pale. Tukikaa huko nikawaambia tulifanya ABCD, tulichinja mambuzi, tulichinja hivi, na hii ndio sadaka ile tulitoa. Wakafanya hesabu ya hiyo sadaka ambayo ilitoka, na tukainua, tukajua nishi yote, tukaifanya ikakuwa hesabu ya pesa.
tukaita Bishop Harrison Ng'ang'a, tukamwambia kuja. Akakuja wazee wote na wale watu wa huko, tukachanga, tukapatia Bishop Harrison Ng'ang'a kama sadaka ya kuvunja yale madhabahu ambayo mimi nilikuwa nimeinua. Na kutoka siku hiyo maisha Eastlands imebadilika. Kutoka siku hiyo vijana walikuwa nauliwa kama mbuzi, hawauliwi siku hizi. Kutoka siku hiyo vijana wa Gaza walikuwa wameongezeka zaidi, kila siku kulikuwa mauti. Hiyo kitu ikaisha, maana ile sadaka tulikuwa tumejenga huku, tumeinua huku, ile madhabahu tulikuwa tumeinua huku, ndio hiyo ilikuwa inapigana, ndio hiyo ilikuwa inasababisha watu wapigane huko, damu imwagike huko, kwa sababu sisi tulichinja mbuzi, lakini juzi ambayo tuliichinja ilisababisha watu wakapigana na damu ikamwagika. Maana hiyo ndio sababu na kusudi ya kafara yoyote, iwe ni ya binadamu, iwe ni ya mbuzi, iwe ni ya ng'ombe, as long as hauko na Yesu, hiyo madhabahu itareact na itafanya kazi kinyume na matarajio. Kwa hivyo wakati niliita hawa wahubiri wote walikuja, na tukainua madhabahu yale pale katika uwanja wa Umama Ground, na tukafanya kitu mzuri. Na kutoka siku hiyo maisha ilibadilika. Watu wote wasee wa Kiambu Dandora walikuja, tukatafutana, wakanitafuta na mimi nikawatafuta, tukaenda, wakasema tuende tukae chini kama wazee, wakachinja mbuzi kama wazee, na mimi nikamwambia mimi ni pastor, mimi nitakaa na Yesu Kristo. Tukakuja tukasameheana, nikachukua nikazunenea ule mchanga ambao nilikuwa nimeunenea. Maana mara ya kwanza wakati niliinua madhabahu nilinenea huo mchanga, nilizungumzia mchanga, nikamwambia kutoka leo utakuwa ukinisikia mimi, na mchanga ilinisikia. Maana nilikatakata mashamba ya wenyewe na nikagawa mashamba ya wenyewe, na hakuna mtu aliweza nini, hakuna mtu alinishinda. Maana already nilikuwa nimenenea mchanga na nikatoa sadaka kwa mchanga, na nikafanya kafara zile nilifanya. Hivyo niliita wale wazee wa Kiambu Dandora, nikawazungumzia na hao, tukaenda kwenye pale nilinena, nikazungumzia hapo, nikaachilia hilo shamba. Siku chache mliona mpaka wale Wahindi walikuwa wamenyukua shamba yao, walikuja wakabomoa hizo structure hizo zote, zikabomolewa, wakarudishiwa shamba yao. Sasa hizi they are proud owners, wamerudishiwa mali yao. Na wale ambao walikuwa na certificate hawakuwa na title kwa sababu shamba haikuwa yako, wameanza kupangiwa jinsi watapata title. In fact wakati president anakuja kupatiana hizo title, hao ni baadhi ya watu ambao watapatiwa hizo title wenye plot ziko huko, maana wamelipia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni baada ya nini? Baada ya mimi kwenda huko, kwa sababu najua siri niliyoifanya ni kubomoa hayo madhabahu. Na nilipoyabomoa tukainua madhabahu mapya tukiwa na Bishop Harrison Ng'ang'a, na maisha ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe uliinua madhabahu. Wewe uliinua madhabahu wakati wa vita vya Maumau, mlichinja mbabuzi, mlikula maviapo, mlifanya mambo mingi, lakini wakati mlichange, mlimaliza hapo. Hiyo kiapo ilikuwa ya kuwafunga pamoja, mpigane pamoja vita ndio mshinde. Katika kupigana ile vita mliua watu, mlifanya mambo mingi sana, si ndio? Hiyo mambo yote ilifanyikana, ni madhabahu yaliinuka, na hiyo madhabahu inazungumzanga mpaka leo katika maisha yako. Kaile kitu ulifanya kwenye siri, hiyo kitu bado inazungumza. Iko ulifanya, ulichukua bunduki, si ndio? Si ulikuwa na bunduki? Ilikuwa ya kuchinja, ya kuua ndege, ama ilikuwa mbuzi? Si ilikuwa ya kumaliza watu? Wale walikataa kulingana na sheria zenu. Kwa hivyo hiyo damu ilimwagika, inazungumzanga kwenye familia yako, inazungumzanga kwenye wale watu waliokuwa nao. Ndio unapata kulikosekana mzee mmoja wa Maumau mwenye angekuja waelezee, ni mwafatie kuhorohia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuhorohia ni thakame ya Yesu. Mwathani witwa gosho. Sijui kama mnanielewa, mnahitaji kufanya hivyo. Maana hiyo kitu ilifanyika na ikawafunga. Mpaka sasa mmefungwa. Ndio mnakuta damu ikizungumza ile ilimwagika, inakufanya unakuwa maskini zaidi na unateseka zaidi. Na lazima tuangalie ni vipi tutafanya kama wazee. Muunganike kama wazee. Mwende tu muinue madhabahu. Hamuhitaji nyote. Mimi wakati nilijua hiyo kitu imefunga watu wa Israeli, niliita mabishop mimi mwenyewe. Akina Mainajenga hawakuwa. Na watu wao wengine hata vijana wa Dandora sikuwaita. Maana najua kinywa changu kilikuwa na nguvu. Nilienda na nikafanya hivyo na wakafunguliwa. Pia hivyo hata nyinyi mtafunguliwa. Hata nyinyi Wajaluo ambao mko hapa, kwa Ujaluoni kuna wakati mlikuwa na umweli na vitu zingine mlikuwa mnainamia. Mwende muangalie kama hiyo kitu imekufunga. Maana walitoa kwa niaba ya kabila. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio unapata katika Kenya hii kuna nini? Kuna madhabahu tatu ambayo inatutawala. Madhabahu moja
inatutawala. Madhabahu hizo tatu zimeshikana, na zikishikana zinatawala, zinaleta shida kabisa mpaka watu wanakufa. Sijui kama niwaambie ni madhabahu gani inatutawala. Kuna madhabahu ya familia tatu. Madhabahu moja ni ya familia ya Kenyatta, madhabahu hiyo ingine ni ya familia ya Uginga, na madhabahu hiyo ingine ni ya familia ya Moi. Hawa watu wakikohoa, Kenya inakohoanga. Raila akisema ni hii direction, watu wanafuata hiyo direction. Uhuru akisema ni hivi, wakiinukiana unakuta nchi mzima inachomeka. Moi naye akisema, unakuta Moi naye akisema, lazima naye unakuta waniinukiana, kwa sababu waliinua madhabahu na wakainua sanamu za madhabahu hiyo. Ukienda pale KICC utapata baba ya Kenyatta. Ukienda pale Uhuru Park utapata karungu ya Moi hapo. Ukienda Bondo utapata Mausoleum ya Uginga huko. Hizo ndizo zinatawala. Hizo ndizo zimetufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati hizo madhabahu zitavunjika, hizo madhabahu zitakapoanguka, ndio nchi yetu utapata itakuwa na uhuru. Lakini kumbuka, katika Mau mkio kwa kichaka, mliinua madhabahu ingine. Hiyo madhabahu ndio inatawala maisha yenu. Maana mlipigana vita, na mlipopigana vita, damu ilimwagika. Hiyo damu iliyomwagika bado inamlilia Mungu. Maana Biblia inasema wakati Kaini alimuua Abeli, Mungu alimtafuta Kaini. Akamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Naye akamuuliza, kwani mimi ndio namuweka ndugu yangu? Naye akamwambia, ni kwa nini? Kwa sababu nimesikia damu ya kaka yako ikinililia kutoka kwa mchanga. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba chochote ambacho kinamwaga damu kinalianga na kinafikia kilio kinafikia Mungu. Na ukisoma Yeremia 22 mstari wa 29 inasema nini? Naye Yeremia akawaambia mchanga, akamwambia mchanga, wewe sikia neno la Bwana. Kutoka siku ya leo, kutoka siku ya nani? Kutoka siku ya leo, huyu mtu asifanikiwe kwenye maisha yake, huyu mtu asipate watoto, huyu mtu hata asipate ufalme. Ni Yeremia 22 mstari wa 29. Maanisha Yeremia alizungumzia mchanga, akawaambia mchanga, umodoyo dakanage kedo, huyu mtu asiwahi kuwa na kitu. Na mchanga ulisikia, mchanga uko na masikio, na nikioto ugatirire tene ugirodhoro ni teri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana teri ilizungumziwa, mchanga ilizungumziwa, na ikizungumziwa uambiwa ugirodhoro ni teri, ama ukataliwe na teri. Teri ikikukataa, wacha nikwambie siri moja. Teri ni nini? Teri, wewe ni nini? Wewe ni mchanga. Hiyo nguo umevaa ni nini? Hiyo pesa uko nayo ni nini? Hiyo nyumba unataka kuwa nayo ni nini? Hiyo gari unasema uko nayo ni nini? Huyo mtoto wako uko nayo ni nini? Mume wako ni nini? Mke wako ni nini? Na sasa mchanga umeambiwa ukuchukie, kumaanisha hautapata mtoto, hautapata nyumba, hautapata pesa, hautapata nguo. Maana mchanga umekatazwa, umeambiwa usikupatie chochote. Na ndio kwa maana umasikini mpaka leo, kwa sababu wakati ule wa Mau tulichukua mchanga tukasema ukirodhurwo ni teri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni laana mpaka sasa mko nayo nyinyi wakongwe. Ndio maana mnakaa huku katika maisha ya umasikini. Noginya lazima mvunje madhabahu, mvunje madhabahu. Mvunje Wajaluo muende kwa Ujaluo, mvunje madhabahu ya Kijaluo. Wakamba muende mvunje madhabahu ya Kiukamba. Na Wakikuyu mseme fanye hivyo hivyo, na Kenya hii yetu itakuwa nzuri. Watoto wenu watabarikiwa, na watoto wenu wakibarikiwa na nyinyi mtabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kumalizia hapo. Natumai mmefurahi, natumai mmesikia hilo neno na nilikuwa baraka kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmenielewa? Si siasa. Sina siasa. Kama mtu atana kusema kulikuwa na siasa, hiyo ni yako, lakini siogopi. Niye ndire kiguoya. Hasha ndire kiguoya. Ama fighter. Mimi ni generali. Mimi ni generali, ni commander. Kenya 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Siogopi. Hakuna jela mpya imejengwa. Jela ni zile zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniambia nikamete, ninajua brokodi namba 38 ilikuwa ya mama yangu, 39 ilikuwa yangu. Mama yangu alifungiwa kwa 38, mimi nilienda kufungiwa 39. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huko tuna title. Tuko na title.
hawezi kunitisha mimi. Lakini tumtumikie huyu Mungu, tukae chini ya Mungu, tumfuate Mungu na tukae kwa mapenzi ya Mungu, ndio tuweze kufaulu. Maana tunakufaulu na kuna kushinda na tuko mtenda mbele. Sasa siku ya leo kama ile siku nyingine niliwaambia na nikawaahidi, nitakuwa nikiwapatia chakula hata kama si mingi, lakini muende tu mkule na msemeni asante. Siku hiyo ingine mniombea tu, tutatafuta jinsi tutanunua chakula. Tukinunua chakula tutanunua ka mattress, tununue ka blanketi na tununue ka kitu kingine. Kutoka hapo tuende step 2, tutapanda juu kidogo. This round nilikuwa natarajia tutakuwa na watu 1000, lakini serikali ikaniambia kwa pamoja. Lakini serikali wakasema kwa sababu ya corona tu split, tuende 50 mpaka kutoka sasa kuendelea mbele. Hii wiki yote kuna grupu zinakuja tofauti mpaka tuhakikishe watu watakula washibe. Lakini next time Mungu akinijalia, tutatafuta kabulangeti, tutatafuta mattress. Nitatuma watu wangu, watakuja kukutembelea kwako, waone ile kitu unahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakikuja kukutembelea, wafungulie tu mlango. Ndio mnaomba uniachie namba yako, kwa sababu tutakaa tukuwapigia simu tuseme nitoroka kwako, nakuja. Either mimi nitakuja, tukiona tunaangalia ni kasafuria hauna, tutakununulia kasafuria. Kama ni kabulangeti hauna, tutakutafutia kabulangeti. Kama ni mattress hauna, tutakutafutia. Tukifikiria na tukiendelea kuwaza, na muombe sana, mfungulishe, muhigolirie teri. Aramena kerumigia teri, muhimuhigolirie teri. Aramena kerumigia thakame, muhimuhigolirie thakame. Aramena kerumio gyothe, muende mfungulishe. Ndio Mungu anibariki, nipate ardhi mahali fulani, twende tujenge tu nyumba. At least hata kama ni kanyumba ka bedroom kamoja, at least upate mahali unaita goko nego wakwa. Mwathani agosho. Na Mungu wetu atatubariki na Mungu atakubali. Omera, that is what you wanted to kill. Mbarikiwe. Sasa sijui kama chakula kile kiko tayari, that hizo bags zikuje. Somebody to remove this. Kabla ningetaka kuwashukuru watu kadhaa. Nipatie bagi kadhaa. Bagi tu chache. A few of them. Wale ashas wangu warembo. You are beautiful girls. Kala mzee, unaenda wapi? Sawa. Nilikuwa nafikiria umetoroka, umekasirika. Nishidwe nimekukosea tena, weka hapa juu. Nishidwe nimekosea mtu na nini? Geuza hii kitu, nataka hii kitu. Zoom here. Niliona wakati huo mwingine mlihangaika na bagi. Nikasema mimi ndio nitatoa bagi na niwapatie ka kitu. Si ndio? Panga vizuri, panga tu straight. It's for media purposes. Mtu hiyo imetosha tu. Ilikuwa hiyo nyingine ibaki tu hapo. Tutaenda pia tuna kachakula. Tutakula lunch pamoja. Si ndio? Tulianire. Turumane na ke? Turumane na to? Turumane na to kiatea? Turumane na tukudane. Weda ni ukirete gotoka. Boshe moya gwa toge katea. Ni no ya boshe yago ire mwe ya twenyuranaga egecoke gituka ndegwa atidekianyuka. Jigwa mato enayo dide ko eke magoro kimenya igikatia kimenya igikatia ikeheano inake kiriguo arigagwo ikeheano mwathani witu agocwo
Haleluya. Kana tigo muthe. Tiga we ni uradora na tumaitho tu we. Ni tithiri cia nyu ndiraheana. No nginya tuohore andu. Mwe makuaga na thiri. Athuri aya makuaga na thiri. Ati ai. Oi, akothi kwaria tutocio. Na ni twakanirio. Eke ndugakue na thiri. Ohora andu. Ohora andu. Tidorio. Bũrũri ũyũ nĩ ũrakũbatara. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iko hivi. Hii chakula unaona hapa sio mimi peke yangu nimetoa. Nimehusisha marafiki zangu. Asante. You are a good girl. Nisikilize hapa. Angalieni hapa. Hii imetolewa na watu wengi, ni mingi, iko mingi sana pale. Usiangalie uone tuishi ni sigo toigana. Hapana, itatutosha na itabaki, mimi najua itabaki, na ikibaki nitaangalia ni nani zaidi tunaongezea. Lakini ningetaka kushukuru, sijui kama tuko ready Edwin. Ningetaka kushukuru watu kadhaa wa kadhaa ambao walisimama na sisi. Ningetaka kumshukuru mtu anaitwa Victorious Destiny. Victorious Destiny ako Amerika kule Seattle. Ako na televisheni yake ambayo inaitwa Team Kujiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesimama na sisi na akasema niwanunulie angalau kikombe ama kilo moja ya sukari mkunywe. Lakini nikadanganywa na mtu mwingine nikaambiwa nyinyi hamkunywagi sukari. Nikanunua maharagwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naona mama mwingine akasema kasukari kakuje. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tuna watu kanisa ya CFC ama the synagogue. Pia mchango wao umetumika katika kununua chakula hii. Na hata wao ndio CFC walikuja na hiyo mplani. Wameanza kuchanga tu pesa tuone kama tutanunua shamba ambayo itakuja kutumika katika siku za usoni kuwapatia kaploti ama kakitu kadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tuko na mtu anaitwa Caroline kutoka Kikuyu. Ni daktari wa macho. Na ngapi wameenda Kikuyu kwa macho? Wamewahi kwenda Kikuyu kwa macho? Inua mkono juu kabisa. Huyu mama, hebu toa hiyo kitu umeweka kwa mdomo. Huyo mama mmewahi kumuona huko? Amewahi kukuharas kama amewahi nuri wamuona? Nwe wako gire laini ne? Eti uyo. Ocean ametege kuone dagitari na turake mwira oke nigetha amuthime cukari, amuthime maitho. Mundu kwenda guthie thibitari ni ngurugamirira biru ya haha. Mundu kwenda guthie thibitari unaweza kwenda kule na ukaweza kutibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna jambo, tuna mtu anaitwa Rosemary ako UK, naye pia ametusaidia mchango wake na Mungu awabariki sana. Kuna mtu anaitwa Catherine, pia Catherine Kate anaitwa Kate Daniel ako hapa Kenya, naye Mungu ambariki, amekuwa mchango mkubwa sana. Tuna watu anaitwa Filomeno Katunge, pia naye msaada wake ulitufikia. Pia siwezi kusahau, niko na vitoto vingi vyangu vya kusaa, nao wamesimama na mimi kwa sababu niliwanyima sukari yao, nikasema tushare na hawa. Maana walisema mwezi wote daddy, wacha tufunge kukula vizuri, usikule kanyama, usikunywe kachai ka sukari, tukule hivyo kafu ndio tupate hata sisi kama familia tutoe kitu kidogo ikinde isifanye familia nyingine wafisikie vizuri. Hivyo ni vitoto vyangu ambavyo vimetoa. Pia tuna mtu anaitwa Bishop Harrison Nganga, kwa maombi yake, kwa neema yake na kwa msaada wake pia ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huyo ndio baba yangu ya kiroho na amesimama na mimi, hajaniacha na hata niacha. Pia ningetaka kuwashukuru serikali ambao wameturuhusu siku ya leo. Ilikuwa ni tatizo hata kukubali nyinyi mkuje, walikuwa wamekataa kabisa, mpaka Kokia kasema nimeachana na hiyo maneno. Na mimi nikapiga simu moja tu, nilipopiga simu nikaambiwa wasizidi watu 50. Bwana Yesu asifiwe sana.
So tunaenda tukigawa, ndio unaona nataka kumaliza, kwa sababu kuna mahali kwingine tunaenda, kuna grupu nyingine imekutana mahali, nao wapelekewe. Kutoka hapo nitakimbia kwa grupu nyingine, nao wapelekewe. Nao hivyo hizo grupu kadhaa. Kesho tena tuendelee na grupu. Hapo nataka kushukuru serikali ya mitaani kwa kuwa pamoja nasi na kusimama na sisi. Pia wahusika wote ambao wanafanya kazi, hao naona wako na TV hapa. Tuko na TV yetu station, ambayo hii TV ndio imetoa msaada mkubwa sana. Inaitwa CTV. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaitwa nini? CTV. Kwa hivyo ukienda mahali popote wakikuuliza CTV ni nini, unamwambia ni yuko kwa Reverend Dora. Ule tulikuwa tunamuita ni mtu mbaya. Kengei, alikuwa Kengei. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia waimbaji walioimba hapa, napenda tu kuwashukuru na kuambia ni asante. Mungu awabariki sana. Wale ambao wanapika, kuna kula kachakula kanakuja, pia na wao Mungu awabariki. Maana wamejitolea kutoka asubuhi, walichanga pesa, wakasema mami wito, papa wito, lazima wakule kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni baraka. Pia tumkumbuke Sister Koki, tumpigieni makofi, kwa maana ni mtu amesimama na sisi, aliwaunganisha. Alikuwa amekufa moyo, lakini nikamwambia hapana, usife moyo. Hiyo ni shetani anataka kumaliza maono. Tukigongewa hapa, hii maono itaanguka. Lakini nikamwambia si chakula, msiwe mkikuja ni chakula tu, ujue kuna siku tutajenga kanyumba uende ukae huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mahali popote unaenda, niombee tu, uniombee na ujiombee. Ndio next time tukutane, tukikutana tutapanga mipango mizuri na tutapata hiyo kitu. Na pia nataka kuzungumzia nyinyi donors ambao mmekuwa msaada kwetu. Pia kuna Wamboi wa Kamau ako mahali panaitwa Phoenix, America. Pia msaada wako umetufikia. Na wengine wengi ambao sijataja, wahusika kwa njia moja kwa moja au waliohusika kwa njia nyingine yote ile. Mungu wetu awabariki. Victorious Destiny, tunakupenda sana. Mungu wetu akubariki. Hatuwezi kusahau the Synagogue Furniture Interiors. Hallelujah. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Mkitoka hapa, mteremuke hapo chini, mtaonyeshwa. Muone zile viti zinatengenezwa huko. Na zinatengenezwa na akina nani? Watu wa gani? Hatu waliko. Wale watu wanatengeneza. Mimi nilikuwa na wao jera. Walikuwa wamehukumiwa kunyongwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo amche inaweza panda. Amche moja. Amche. No ya bate. Dekiga nina amche. Tika kekenene. Kamche. Tagaria tu please. Nejo nege kwa bata. Ketigoti dagege diogo mako igoro nege ko berko. Amche karaka nini. Tika ishi ile amche igere. Kemorehe kemotu. Dennis. Minyoka bwango. Na wajua hii. Balia ule. Minyoka bwango. Umeelewa? Sasa nataka nikufundisha kitu kimoja. Huyo Dirango namuita alikuwa amefungwa, amehukumiwa kunyongwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine ambao wanatengeneza, mtawakuta hapo chini, wanaotengeneza viti. Walikuwa wamehukumiwa kunyongwa, walikuwa committed. Tulikuwa na wao. Tulikuwa kwenye block, G block, inaitangwa segregation. Pale wale watu wabaya zaidi kama ndura wanawekangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni milango karibu 6 inawekwa, moja hii, moja hapa, hivi kufunga. Unakuta na kifunguo hairarangi na mtu askari wa kawaida huko. Hiyo ya G block inararanga na mkubwa wa kamiti yote mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni mahali dangerous. Lakini tulifanya siku moja mkakati mpaka watu wakachomoka hata kama walifunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilisema, nikakuja nikawaambia nitawatetea mpaka kwa rais, nione kama mtaachiliwa. Wakati nilienda nikaambia rais, kwa sababu hawa watu wamefungwa maisha na katiba sasa imesema kifungo ya maisha hakuna, si turekebishe. Rais akasema ni kama kutawezekana enda waongee na Chief Justice. Nikaenda kwa Mtunga, alikuwa rafiki yangu, nikamwambia sasa hapa hawa watu wacha warudishwe kwa ile mahakama iliwafunga, wafungwe tena. Bwana Yesu siwe sana. Kwa sababu alikuwa amefungwa maisha.
arudishwe magistrate ama mjaji, inaitangwa resentencing, arudishwe wafungwe tena miaka. Sasa kumbe nilikuwa najua wote wataachiliwa, kwa maana kifungo maximum ni 20 years sasa, si ndio? Hiyo 20 years wengi kina Dirango walikuwa wamepitisha 20 years. Waliporudishwa kule walifungwa 13 years, Dirango alifungwa 13 years, kuna mwingine alifungwa 19 years, 18 years, watu 350 wote walitoka siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wakatoka wakaachiliwa kwa sababu walikuwa already washakaa ndani miaka hiyo ya zaidi. Sasa hao walipokuja wakakuta mabrada zao kama wazee wale wako huko nyuma. Mabrada zao wakati huyu jamaa alifungwa maisha, walikatakata shaba, wakasema sasa shaba kwa sababu huyu amefungwa, shaba imefanya nini? Ikatakatwe na aondolewe kwa hiyo listi kwa sababu si atakufia tu jela. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati jamaa aliachiliwa, alikuja akimema kababagi kake. Wakamuona, walipomuonea kwa gate, wakajua gai huyu na shaba yake hakuna, tutafanya nini? Wakaanza kumchorea kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akufe asikuje kudai shamba. Walipoenda kwao walikataliwa wote. Walipokataliwa nikaambia kwa sababu ni mimi nimesababisha nyinyi mtoke, kujeni. Nikawakombolea manyumba wao watu 320. Nikawakombolea nyumba, nikawalipia nyumba kila mtu. Waanze maisha mpya. Lakini sasa nikamwambia kule Kamiti nilikuwa naona mkitengeneza viti vizuri. Nilikuwa naona mkifanya kazi nzuri. Nikauliza mnaweza kufanya nikinunua mashini? Wakaniambia ndio. Nikaenda kwa baba yangu ya kiroho anaitwa Harrison Ng'ang'a. Nikamwambia hapa niko na mzigo. Na mzigo ndio huu. Na nataka unisaidie kwa sababu wewe ndio baba yangu. Akaniuliza unataka nini? Akaniambia, nikamwambia nataka tununue mashini za kutengeneza viti vizuri. Sio viti ile unakalia kwa kuomera. Sio ile unakalianga, ni kiti ile Uhuru anakalianga. Ile Uhuru anafanyanga nini? Ile vitu zote ziko ndani ya nyumba ya Uhuru. Dirango ni mmoja ambaye amezitengeneza. Zile vitu zote ziko kwa ofisi ya Ruto. Dirango ni mmoja aliyetengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ndio wanatengeneza hapa. Na tunataka ukalie siku moja. Tunataka hiyo kiti nakaliwa na Uhuru. Ukalie. Maana ni watoto wetu hawa, ni ndugu zetu, ni baba zetu, ni waume wa mtu. Hao wote tumewashika mkono na tumewasimamisha. Saa hizi walianza tu hapo kidogo kidogo. Saa hizi tuko na stoko ya kitu shilingi milioni 10. Hizi ni wanapata mshahara. Juzi niliona wamepanga laini, kila mtu akapata mshahara wake wa shilingi 20,000. Dirango akaniuliza, "Hii pesa ni yangu?" Nikamwambia, "Si ndio." "Una uhakika ama utarudi utuitishe?" Nikamwambia, "Ni yako." Alikuwa amekaa jela miaka 23. Alienda jela mtoto wake akiwa na mwezi mmoja. Alikuta mtoto wake anaitwa Shosho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alirudi akakuta huyu mtoto aliwacha wa mwezi mmoja amezaa na mtoto wake amezaa. Sasa walikuwa namuuliza, "Wewe ndio nani?" Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo mzee nikakaa, tukaona tumefanya bidii, tukawatafutia nyumba. Tulipowatafutia nyumba, wamekaa maisha mazuri sasa. Sasa wanalipwa mshahara. Synagogue Interiors inataka kutengeneza viti vizuri, viti vinice, sema nice. Viti vinice, kuna kimoja ile. Hiyo umekalia ni moja ya hizo zimetengenezwa. Wacha ikuje ile ya kwa Uhuru, kwa nyumba ya ndani ya Uhuru. Ndio ujue mui huwa mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni venye tu hauna njia. Ni venye tu ulizaliwa ukajikuta. Ndio kwa maana unafanya hivyo vitu. Ndio kwa maana wewe ni mkora. Ndio kwa maana wewe ni mwizi. Lakini ukiangalia aishi, ukiona mtu yote ana mwizi, mtoto yako ni mwizi anabebanga bunduki. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo alifaa akuwe polisi. Ni venye walikosa kujua na walimunyima nafasi akuwe polisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu anabeba hajapelekwa college, hajaenda kiganjo ama hajaenda kwa jeshi kufundishwa, lakini anaweka bunduki hapa na anatembea na bila uoga, sio ni askari? Huyo ni askari. Na hiyo kama watu wa Kenya wangejua ku identify hivyo, huyo mtu anaitwa mwizi aandikwe kazi hiyo kwa sababu anafaa. Alafu tuende kwa traffic officers wote. Tukikuta traffic officer anachukua hongo, si kupenda kwake. Hakuwa askari, hakuzaliwa akiwa askari. Kwa sababu kazi ya askari ni kuzaliwa.
Huyu alikuwa mwanabiashara akapatiwa kazi nyingine ambayo haifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kwa maana anachukua hongo. Kwa sababu ni mfanyi biashara. Yeye akikuona haonangi makosa, anaonanga pesa. Akiona gari imetoboka mguu ama una license, anaona pesa, haoni makosa ya kupeleka kotini. Lakini yule askari, ukikutana na askari mwenye alizaliwa askari na mwenye ndani yake ni askari, hawezi akakuacha na makosa. Atakupeleka mpaka ndani. Atahakikisha umepelekwa, sheria ifanye kazi yake. Lakini hawa wanasimamanga hapa. Akiona tu gari anafanyanga, hebu simama hapo tawaona. Gari anazunguka, anachukua kafefte, anaweka kwa mfuko. Mwigari lingine anazunguka kafefte. Haja yake si makosa ile gari iko nayo. Maana yeye ni mfanyibiashara ambaye mliandika kazi ya polisi. Sasa niambie, mfanyibiashara umeandika kazi ya polisi, yatafanyaje kazi ya polisi? Atafanya biashara. Na hiyo ndio makosa ya nchi kama hii. Hiyo ndio makosa ile tumefanya. Maana badala ya kufanya kazi ambayo ni muhimu ama ufanya kazi yako, unapatiwa kazi ya mtu mwingine. Na ndio maana mateso imepatikana kwenye nchi yetu. Ndio watu wanatesana, ndio watu wanaibiana, ndio watu wananyang'anyana, ndio watu wanauana. Maana tuko katika kazi ambayo sio yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka uangalie hiyo kiti. Ni ya dhahabu, ni ya gold. Imetengenezwa na mfugwa. Lete hapa juu. Lete hapa juu. Si nilikwambia itapanda tu. Hii kiti, ende uangalie wale wameenda huko State House kama wewe najua ushaenda. Hii kiti ndio iko State House. Imetengenezwa na huyu mzee mwenye alikuwa anyongo. Huyo mtu ulio no wale aitweta kwa dira yako. Sasa ndio ametengeneza hii kiti. Sasa niambie, kama ungeua huyu, nani angetengeneza hii? Nani kimulenda shana shitu sitile mwesteta kama kora? Cheki hiyo kiti, hebu nikalia hata mimi. Kiti yako nikalia. Sasa hebu niambie, mimi na Uhuru tofauti kwa wapi? Mimi na Uhuru tofauti kwa wapi? Basi hata mimi naweza kuwa rais. Si uniambia nikuwe rais. Ule mama wa 70 years, 80 years, ukaba kuja. Kukaba twende 2020. Panda huko. Nikulika ama niko nini? Niko ikalande, ikalia. Sasa Uhuru akikatia hii, hata wewe umefanya nini? Amekalia hii. Ruto akikalia hii, hata wewe umefanya nini? Raila akikalia hii, hata yeye amefanya nini? Si muringe kama Uhuru, ama muringe kama Raila. Uringe kidogo. Piga nduru, kaa hapo, hakuna kwenda, kaa hapo. Kala hau. Tuone kule watakupeleka. Kaa hapo ikala. Angalia huyo mama. Hebu angalia huyo mama. Kamuka tu mzee. Kuja hapa, kuja. Kuja. Imekusumbua sana kuja. Umeona? Kuja guza, usikie. Kuja uone kiti. Guza tu. Hii unaionianga State House pale. Guza, ujisikie State House. Hii imetengenezwa na mwizi. Mtu aliyekuwa anahukumiwa kunyongwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetengenezwa na nani? Na mwizi. Sasa lazima tubadilishe. Hiyo story ilikuanga mtu ni mbaya, hakuna mtu mbaya dunia hii. Sisi zote ni wazuri. Ni kunyimwa, tumenyimwa nafasi. Ama ni mtu ametupeleka kwa kona, ndio sasa tukilia mnafikiria sisi ni wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Onyango bana, wachana na kitu yake, mimi najua ni kitu nataka guza. Guza tu. Guza, kuja guza. Simama hapo. Simama hapa. Simama. Wewe kama mimi.
Eka, piga picha. Piga picha. Yes. Piga picha. Haleluya. Haleluya. Sasa hiyo ndio kazi tunafanya. Huyo mtu mbaya anafanya vitu hivi. Yes, Omera. Sasa ningekuwa kwa mchanga. Nani angetengeneza hii? Ubarikiwe sana. Ulifanya kazi yako lakini ilikushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka chakula iombewe ndio tukule chakula. Hawa watu wamewaeka hapa sana. Niko kwa radio. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko hapa kwa sababu ya uwezo na utukufu wako Bwana. Ni asanti Mungu wetu kwa sababu ya kututengea hii siku tuwe pamoja vile tulivyo Bwana. Tumekuona kwa njia zote Mungu wetu. Na ni asanti Mungu wetu kwa sababu ya kutuletea kijana aliyofanya kazi Mungu wetu akajulikana ulimwengu huu. Zaidi ya hayo Bwana, tunakushukuru kwa sababu umealika Baba wetu wa mbinguni wale wote wameleta chakula ndio tukule pamoja. Ni asanti Mungu wetu kwa sababu ya kuwezesha wale wametengeneza hii maneno kwa sababu yetu. Wambariki Bwana wetu. Tunakuomba uibariki ikiingia kwa mili yetu Bwana, tupate nafasi ya kukuinua na kukusifu na roho zetu na fikira zetu. Wambariki pamoja na sisi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tumpigieni Yesu makofi na huyo mama. Asante. Mtajipanga vizuri venye mnataka kukaa. Sasa ni wakati wa maamkuli. Msikae hivyo mmekaa sasa. Mgeuze viti venye unataka kukaa. Chakula ikuje. Wewe, mami. Koki. Chakula iko wapi? Ama tena mnataka story nyingine? Najua siwaamini hata nyinyi. Mnaweza kuwa mmetuambia tuombee chakula kumbe hakuna. Yeni, leti kwa. Ukulia hapo, si ndio? Nuweze Kiswahili? Nuweze Kikamba? Weta wata? Weta kwa? Dandai. Umete ko? Umete mwingi. Kana umete kitui. Umete mwingi. Kwa Kalonzo. Saikuru. Udhukuma ako. Atonya? Ndadhukuma. Weka hata. Va? Weka kwa kamwetu kaku. Keba kayetu. Kako hapa. Kailetu. Simama nikuone. Jipigia makofi. Good. Muhe nini sio? Mkichomeka unachomekana nayo. Hakuna sturu. Shika, wapatie na laini, wapatie tu. Patie mwenye yako, wachana na kiti. Kama mtu ametoka wachana na yeye. Wapatie. Kanatiguo. Yaikio yake. Yake. Muikareri mutegeti na noe. Thabo kirere yaga ndugikarere getina umenye thabo nikiraria. Ndetiguo. Itafika tu sijali. Kuna wasichana wengine hapa. Wewe ni mama, toka nje, toka. Wewe toka.
Nenda msaidiane huko. Nani mwingine msichana hapa? Achana huyu ni msichana zaidi. Angalia anafunika mdomo. Amuka. Na kasana vingine huko. Ati. Good, thank you. Sindio? Ubarikiwe. Kaile tu. Koga twende pale. Telemuka tu pole. Pole. Monenge. Kebela tikim. Kai kitao kebela. Sasa huyu ndio anaipisa ni mtumia ni wewe. Sasa huyu ni kebeti. Oh, ni kebeti. Wewe sasa ndio mtumia. Wewe mwanaume. Kweli. Dunia ni tofauti. Chocho. Nikaleta. Hili kaleta. Umepata? Kila mtu amepata? Tuendelee chakula imeopewa. Good.
Synagogue Interiors. Experts in assorted antique furnitures, all types of modern sofa sets, dining table, coffee table, wall units, kitchen cabinets, TV stands and beds. We are based at the City Stadium roundabout, Manx Center, 2nd floor. To reach us, you can call us on 0702 159 171 or 0722 239 555 or 011 23 20 610, or visit our Facebook page, that is the Synagogue Interiors. The Synagogue Interiors, styles, standard and quality.
kigongona, kigongona, kigongona njarĩrĩria. Mũtongoria watongoria andũ wega, kigongona nĩgĩgũkwarĩrĩria. Mũhunjia ahunjia andũ mahonoke, kigongona nĩgĩgũkwarĩrĩria. Kigongona, kigongona, kigongona nĩnjarĩrĩria. Kigongona, kigongona, kigongona nĩnjarĩrĩria. Kigongona nĩkĩrĩ mĩma, kigongona nĩnjarĩrĩria. Kigongona nĩkĩrĩ thayũ. Haleluya. Nataka kama wale ushers, nataka tumalize. Chukueni masahani. Baba wetu ishie milele, Mungu mtakatifu, pokee sifa za watumishi wako tunapoenda kukusifu mfalme. Mwache roho wako mtenda kazi mahali hapa. Huyu ameomba tu nataka kwenda. Na mimi nilikuwa nataka niwapatie kwa sababu ameinsist nataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia Ng'ang'a, ambia Ng'ang'a sasa anyamaze. Wanaitwa James Maina Ng'ang'a. Kenya 1. Matuta. Toa hiyo matuta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumefika kipindi kingine. Nataka Django na timu yake kwa wapi? Otoni? Injo. Njobo waliye kirogeke. Kebekari. Kebeke gari. Onya. Good. You're strong, man. So wewe koka nitakusumbua mpaka naku koka nawe naku simama tu hapa, utakuja juu, simama hapa naku nawe we simama tu hapa nawe. Dada ulionyweta maefio, lakini sasa wewe uko na miaka ngapi? 65. Na wewe uko na ngapi? Ati 35. Au anashikana? Nani alikuita hapa?
Kwa wakongwe. Wewe ni mkongwe? Nani alileta huyo wa 35 hapa? Yeah? Hako na wa 35 hapa. Na yeye ni mkongwe. Ni wasi. Nole kirie korea no eja taraire. Magego ne mathire, ndona ukimumunya. Ukimitura kimito. Na pia wale wanataka kupimwa sukari, wanataka kuangaliwa macho, inaendelea pale. Ni free, hakuna kitu naitishwa, it is free. It is free. Pimwa hapo. Pimwe sukari, upimwe pressure, upimwe macho. Ukaa maito. Ukaa. Ni marikirie kuria. Guka. We, nani? Sasa hii sahani inafanya nini hapo chini? Uka. Uka wewe. Ketukati. Uka. Kuja. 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 Iko poa. Hii ni maumau. Hata hii mzee inaonekana ilikuwa maumau mbaya sana hii. Mbaya kabisa. Yeah. Kaa chini mami. Baba. Nitogo. Utakaribia? Kuna picha nataka mpige. Karibia. Tukati. Karibia. Umera. Ungethimo rone ngine nora. Geuza hivi. Hivyo. Mami. Ka 2020. Amen. Wewe kuja hapa. Wewe kuja. Kama wewe unajua uko 60 and above, ukuje kwa hizi vitu za mbele.
mfuate hii line nyingine 60 and above. 60 and above. Kama unajua wewe uko na 60. Sasa nyinyi yedeni. Nyinyi yedeni. Na muradhimo. Thank you. Amen. Amen. Katu chini. Ngoja kidogo tu tuombe. Mwetere tuhoye. Endeni mmepigwa picha. Asante sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki, mfunguliwe milango. 60 only 60 and above. Modo ina miaka 60. Koki, nilete hizo zingine hapa. Mtu mwenye ako na 60 years kwenda juu. Noto gakinya goko gai. Kuja hapa. Ngoja, mimi sikukuita. Nimeita mtu mwenye ako na miaka 60. Sikuitisha kitambulisho. Wewe ni 62. Na wewe? Wewe uko Hai. 65. Eh? 65. Na mtu anaweza kufikia. Makumi sita na kenda 69. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Sifa. Kutoka wapi? Umetoka Kongo? Watoto wa Mungu. Wewe ni Mkongomani? Umetoka Kivu ama umetoka hata sisi wa Kikuyu tulipitia hiyo njia. Sisi wa Kikuyu tulipitia hiyo njia. Na wewe umetoka Kongo pande gani? Rogama. Pada juu. Shika bagi yako, pada juu. Shika bagi. Fungua jia. Fungua jia, pita. Dia naku. Omodo irogame kabagi ne gake. Pada, tudie. Dia tu na irato, dia na sio. Pada juu. Te kuruta irato mami. Oyi waruta nekere unu. Kawathire gwa ciana mwana wako erire akuhuhererie dawa. We na gogoni. Shika, kila mtu ashike kitu yake. Kila mtu padieni tu hapo. Kila mtu ajishikie. Kahora. Wewe umekosa? Utakuombea saa hii utapona. Usichuke. Wewe ni mgonjwa. Sasa shikeni, kila mtu ashike hivi. Kila mtu ashike. Pageni tu laini hapa. Ule alikuwa amekosa kwa wapi? Kuna mtu wako nayo? Wenye wako hapa juu. Yes. Kuja hapa mbele. Edwin. Wale watu wako huko ndani wanafanya nini? Good. So wapigieni makofi. Tushukuru Mungu. Yes, thank you. Mungu awabariki. Hiyo kidogo umepata. Next time itakuwa mingi kidogo, si ndio? Na tutaendelea every month, kila mwisho wa mwezi tutakuwa tukipata, si ndio? Haya, teremkeni.
Mwenye hajapata asimame, maana uko 60 kwenda juu. Sawa, kuna shida. Mwili tushinikia reka hali. System ni ya kigolinga yani kigosho na ringala alanaro beat ni ya Domi. Imekuwa muda sasa baba, sijakuimbia kigosho baba. Nimekuwa nikijishughulisha na marege na maraga, mablues zikafanya mimi nikalala. Sasa nimeamuka baba, naimba kigosho. Waliniambia kigosho poa, nifunge kiremba juu ya kichwa na nijue Gikuyu wetu Ebodelu. Wakaniambia kigosho poa, niruke katikati ya wimbo hivi. Wai mimi nasema kigosho ya Yesu haikuwagi complicated. Ukipewa karingaringa, ukipewa karingaringa, unajazwa na roho tu, unasifu Yesu juu. Kigosho ya Yesu wangu inaokoa, kigosho ya Yesu wangu inabariki, kigosho ya Yesu wangu si complicated. Unagosha, unagosha, unagosha Yesu tu. Kigosho ya Yesu wangu inaokoa, kigosho ya Yesu wangu inabariki, kigosho ya Yesu wangu si complicated. Unagosha, unagosha, unagosha Yesu tu. Sio lazima ujue Gikuyu ndiyo kigosho uimbe. Sio lazima magari ya kifahari ndiyo video ishike. Sio lazima ukuwe Mugikuyu ndiyo Murang'a ufike. Adori bole, dore ya gari, wena ramba, nikwe mogose. ambia heze ndongo tunakuja Kimende tukiletwa na orchestra ya Akorino All Stars na tunakuja na Saminene eni Wai mimi nasema kigosho ya Yesu haikuwagi complicated. Ukipewa karingaringa, ukipewa karingaringa, unajazwa na roho tu, unasifu Yesu juu. Kigosho ya Yesu wangu inaokoa, kigosho ya Yesu wangu inabariki, kigosho ya
posho namna hii, nami nikamwambia hujapata, tuwaulize watu wengine wakikuwa na miaka from inside your heart.
miaka, si ndio? Badala ya kuwapatia kitu, si ndio? Wapewe. Mzee amesema. Mzee amesema. Lakini next time hapana, si kitabu iwekwa pale, mtu anakuja na kitambulisho na kubebea mtu kitambulisho. Usikuje hapa na kitambulisho ya mtu. Kama huyo mtu hawezi kukuja, kuna watu wangu nitawatuma wapeleke, si ndio?
Tokeni sasa. Toka. Toka. Anza kutembea. Mkienda. Tembea mkienda. Tembea mkienda. Enda mkiendaga. Enda kabisa. Enda mkiendaga. Enda mkiendaga. Enda mkienda. Beba mizigo yenu yote. Beba mizigo. Toa hirisi kwenye mmeweka. Toa hirisi. Mmeweka wapi hirisi? Wameweka wapi? Mmeweka wapi? Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Uniokoe. Unilinde na unibariki. In Jesus name. Sema amen. You're free. Sasa amka. Sasa nataka utoe kila kitu iko ndani yako. Utoe yote, uitoe kwa mdomo. Kule kote mliingizia, utoe. Toa yote. Beba mizigo. Mweka wapi mizigo? Umeweka wapi mizigo? Mumeweka wapi mizigo? Toa. Toa. Toa kwa macho. Toa, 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 toa. Toa yote, toa yote. Toa kwa macho. Mliweka aje kwa macho? Mliweka aje kwa macho? Mliweka aje? Yeah? Mliweka aje? Hapa ni komanda. Usikie au bebelezwi? Toa, toa sasa. Anza kutoa. Ngoa zote. Ngoa zote. Zimetoka. Ngoa zote. Ngoa zote, ngoa zote. Toa. Nitakuhesabia mpaka 3. Nitaachilia moto. 1. Semeni Yesu. 1. Yesu. 2. Yesu. 3. Yesu. You are free. Leave the body. Leave the soul. Jesus Christ. You are free. Hii kakitu unafunga hapa. Nani alikupatia? Mchosho yako? Nani alikupatia? Ile Jomaria. Oh. Kweli. Sema Lejo Maria. Sema Lejo Maria. Lejo Maria. Toka kwangu. Toka kwangu. Mimi nitamtumikia Yesu. Mimi nitamtumikia Yesu. Sema amina. Amina. Umefunguliwa. Haleluya. Mpigieni Yesu makofi. Mami. We kuja hapa. Ni wadireda wewe. Ni wadireda woshu. Huyu mama. Kuhusu nini? Siniliitana watu wanahitaji kuombewa. Ulikuwa hapa ukingojea nani? Wakae huko kwanza. Rudi huko. Cha sarakasi. Kuja. Unafikiria mtanifunga na hizo sarakasi zenu? Kogoroko hia nate. Ne kwa honire. Nigoraka na mwaki huko. Leo kuhia nate tajira taici. Ni kwega? O hanini. Ha karoda. Igirira guoko gwaku hau karoda kari. Uga Mwathani Jesu. Honia kumo muthi. Amen. Takahutia iga kana tahutia. Igara tu rari. Igatiga. Atire. Negatira. Atire tekogu. Tekogu negatira. Negathie. Aiya. Ugo gathiaga na ihenya ugo. Ndugathune. Mpigieni Yesu makofi. Nani mwingine ako na kauchuku kama kamamu? Mmebarikiwa. Mungu wa mbinguni awaonekanie. Mkienda nyumbani, mwende nyumbani salama na mbarikiwe sana. Mkiingia kwa gari, barabara zenu zifunguke, nyumba zenu zifunguke. Wale ambao tumefanya na wao kazi, wale mlikuwa mnasafu, mlikula chakula? Nasikia sauti inaniambia mjakula. Sijui ni kwa nini hamjakula, na kuna watu wananugunika. Je, kwa nini hawajakula? Si wewe. Kuna wale walikuwa wanatusavu. Kuna watu kadhaa hawajakula.
Mweke, kwa hivyo walikuwa hajakula. Okay. Sawa, kuja. Niki mukuru reda. Nikagoro kana lehena. Majudo. Makikai. Thank you. Nyogi hata huko. Nyogi hata huko. Wakoge kaka takege huko. High five. Kaya ko radime. Amina. Nikaile tukakwane kahona. Yes. Yeah. Una keniki. Maguru kainywa dakari maguru. Ni moro gimaya. Wewe usikuje hapa tena. Wewe. Ni maguru nikimeka. Niko maana inawaka moto. Kanyaga hapa hii kiatu yangu uone moto ingine. Kanyaga kiatu yangu. Nikanyage. Usikie moto ingine. Sasa moto, funga macho yako uweze kusikia moto. Funga macho. Sasa. Achilia. Hebu tembea. Tembea uniambie kama moto iko. Iko ama imeisha? Haijaisha? Moto imeisha? Tembea. Imeisha? Twende Sayuni, twende Sayuni, twende Sayuni. Tukura aya. Angalia kwa inaga. One. Siweke muziki. Wacheni vitina. Twende Sayuni, twende Sayuni, twende Sayuni, twende. Aya. Siki. Angalia hapa. Niangalie. Ndaigawe ameterera kuona gethira na tukataga ngai wa charege gotire ndekendani mandiganeria sebali wetagwo ngai wa idarege acio metagerera kuona ni nere tukataga ngai wa idarege taketerera kuona akaetora wetagwo ngai wa idarege. Mejire Samusoni tuere wazire Masire tugataga ngai wa idarege akererera ngai amoso kerie hinya Etomi wetagwo ngai wa idarege acio metagerera kuona nĩngĩhu
Era dikataga Ngai wa ihinda rĩrĩ nageterera kuona mbeo yake ĩtũũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩrĩ ndũkana makio nĩ arĩa maragia ũru waku matingĩterera kuona mbeo yake ĩtũũra.
Ukambani Express. Lakini kumbe utakombolewa. Haya basi. Thank you. Thank you. Baba, tunakuabudu, tunashukuru jioni hii kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa mwongozo mzuri umetuongoza nao. Tunapoenda bariki. Tuongoze na utusamehe dhambi zetu. Utuaseme amen. And now may the grace Alafu Jumapili kuna siku yangu special. Nitakutolea unabii ya maisha yako yote. Kwa hivyo kama utapata nafasi kuja. Tunaita prophetic Sunday. Nitakwambia kutoka penye ulizaliwa mpaka penye umefika. Wale wachai wote wanakuruganga, ukuje nitakwambia ni nani na nani na nani na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sade kuja Jumapili. Bye. Niambie bye. Ndirango kuja. Thursday tunakuanga na maombi hapa. Kwa hivyo hiyo siku ya tarehe 28 utuletee jirani yako. Mumama, hiyo ni ya wamama pekee. Umesema tarehe 28. Alafu niko na kitu ya mama nitapatiana siku hiyo. Kuna kitu ya wamama niko nayo. Na sijui si wewe. Mama huyo mwingine. Si wewe. Umesikia? Hiyo tarehe 28 usikose kukuja. Umesikia? Dukanage gukata tarehe 28 ndina kanyamo kamo tukatumia. Mweri 28. Ashoka isi dashituma mwaliwe kwa tondo asia manene undigire urotoro kumagio idesio de tondo karuwa kuwe Emmanuel ya mukira isio ikagosia kwa kumoni nine wakwa nikonete imwegale ya para lewo modena lusu kinyatene. Siana gora rimwe niegetigĩra kaigua guoya rũrĩa wakĩrĩire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuuma ũnini-inĩ wakwa nĩguo nete wĩ mwega we gĩa mbara
nĩgũkiuga nĩguonete ciama nene ũkaringa ĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu we ũrogocwo mũkĩra icio ngatho ciakwa kumo nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene. Ĩcũthĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ aroiga tũtingĩtoria ekũigua ũguo mĩrimũ mĩingĩ akare agĩcaci ekũigua ũguo toria mũkĩra icio ngatho ciakwa kumo nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene. Mwathi wakwa tondũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũrokumagio hĩndĩ ciothe tondũ karu waku wĩ Imanueli mũkĩra icio ngatho ciakwa kumo nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene. Ciana ngora rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya ũrĩa wakĩire ngĩigua ndorie ngona nyitĩte guoko ngĩkomĩrĩria mũkĩra icio ngatho ciakwa kumo nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene. Synagogue Interiors, experts in assorted antique furnitures, all types of modern sofa sets, dining table, coffee table, wall units, kitchen cabinets, TV stands and beds. We are based at the City Stadium roundabout, Mang Center, 2nd floor. To reach us, you can call us on 0702 159 171 or 0722 239 555 or 011-2320-610 or visit our Facebook page, that is the Synagogue Interiors. The Synagogue Interiors, styles, standard and quality.